ni tangu za 2015 mkutano wa vijana walizorushaga mpaka leo. Nikasema ndugu, hatujawa na uwezo wa kuwa na makamera hayo na kurekodi na kufanya nini. Lakini naamini mashemasi walishawahi kujadili jambo hilo kwamba itafika mahali ambapo wangefanya jambo hilo. Lakini kumbe Mungu akasikia hiyo haja. Amina. Akainua mioyo ya kina Amos na kina Cosmas, wamejisikia hivyo vijana mpaka kufuatilia kote kote. Leo tuko nao hapa ibadani. Sasa hiyo ni huduma ya kiinjilisti inayoeneza ujumbe huu kote kote. Kwa hiyo naamini litamgusa kila mmoja wetu kabisa, kwa sababu hata uimbaji hapa umeenea kote. Hata nyinyi hapa wote, hata wanamuona mzee mgani anaenda my friend, sema tunamuona yule mzee akipiga gitaa, fanya tunajisikia vizuri. Kwa hiyo watu wanapenda namna hiyo. Kwa hiyo Mungu akubariki ndugu Amos kwa kutupenda. Huko ni kutupenda. Kwani makanisa ya ujumbe yako mangapi Tanzania? Yako mengi. Sehemu yenyewe Sumbawanga hata si mahali pazuri kimazingira. Mtalie ishi Mwanza, Moshi, Arusha, Dar es Salaam asingetamani Sumbawanga. Lakini Amos haangalii mazingira. Ameona watoto wa Mungu. Na amemuona Mungu katikati ya watoto wake. Kwa hicho ndicho kilichomvutia. Nini kinachovutia Sumbawanga? Umeona nini Sumbawanga? Jambo jema laweza kutoka Sumbawanga? Watu wangeuliza jambo jema tatoka Nazareti. Leo jambo jema tatoka Sumbawanga? Sijui, lakini Mungu ndiye anajua anachofanya. Lakini tunaamini kwa neema ya Mungu tuna ufunuo mzuri. Tuna Mungu mzuri. Mungu amejivisha katikati yetu. Tuna kitu kizuri sana ambacho kimekuwa gunzo Tanzania na nje ya Tanzania kuhusu kanisa hili na ufunuo Mungu ametupatia. Sifa kwa Bwana Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo tuweza kuonekana duni na tukaonekana kama tumeshindwa hivi, lakini neema imetushikilia. Kwenye udhaifu wetu huu Mungu anaonekana. Kwa hiyo usijidharau dada, usijidharau ndugu. Kwa udogo wako na hali yako yote dhaifu, Mungu atakutia nguvu. Tuna kitu halisi kabisa. Basi tusimame, tusome neno. Naona kama mzee wetu hapa asingeweza kuja kuamini ujumbe huu kwa sababu tu ni kundi. Naamini alishapitia madhehebu mengi. Ukiona mtu ana umri huu mpaka anaacha madhehebu yake nafuata ujumbe huu, ni mtu mzima, anajua anacho kifanya. Ameshachunguza, ameshafuatilia, ameshaona hapa kuna Mungu. Amen. Bwana Yesu atujalie sana. Asante. Ndugu Darius ananiongezea salamu kutoka Moshi kwa mzee Kaswa, salamu kutoka Mwanza tulikokuwa kwenye mikutano, wametuma pia salamu kwamba tuzilete hapa. Amen. Bwana wabariki sana. Amen. Basi chukueni Biblia zenu, mfungue Biblia takatifu iliyobarikiwa. Hizi ni siku za Biblia kuwekwa wazi. Kama kuna wakati Biblia ishawahi kusomwa kwa utamu, ni kizazi hiki na kwa waamini wa ujumbe wa saa. Mungu wabariki sana. Kitabu cha Warumi sura ya 9. Wiki iliyopita tulisoma Warumi sura ya 8. Leo tunaenda sura ya 9. Amen. Tuanzie mstari wa 6 na kuendelea kama mpaka 13 hivi. Alafu tutakwenda wa Efeso 1 mstari wa 3 hadi wa 5. Bwana Yesu awabariki. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mpenzi, tunakushukuru kwa majaliwa haya makuu uliyotufanyia, kwamba leo tupate neema ya kuja nyumbani mwako. Asante, asante. Kama Daudi wa kale tunajisikia hivyo, kwamba ni furaha unapoambiwa twende nyumbani kwa Bwana. Tumejisikia vizuri kuja nyumbani mwa Bwana. Tangu jana Jumamosi mioyo yetu ilielekezwa kwa ajili ya ibada ya siku hii ya leo. Tumelala tukiwazia tu ibada hii.
Tumegeuza geuza karatasi na kusoma Biblia, kuwazia Biblia, kuwazia ibada hii. Tumesoma jumbe na kuwaza na kuomba kwa ajili ya ibada hii. Hatimaye tuko hapa mbele zako kutimiza kile tumekusudia kukufanyia kwa ibada hii, ni kukuabudu wewe, ni kukutukuza wewe. Ndipo na wewe ushuke na kutubariki na kujibu shida zetu, kutua shida zetu na kujibu maswali yetu. Baba, twaja ibadani ili tupate kuona wapi udhaifu wetu upo na tupate kujiboresha. Twaja ibadani kusaisha maisha. Mungu tusaidie. Tuko mbele zako tukiamini kwamba kila ibada ina neno lake, ina matukio yake. Baba, tunaomba tusaidie. Siku zote umetumia mwanadamu kunena na wanadamu. Basi kura imeniangukia asubuhi hii ya leo kwamba nisimame mbele za ndugu zangu, niliye mimi niliye mdhaifu pengine kuliko wote, lakini naamini neema yako itanisaidia. Asubuhi ya leo nimeshika Biblia takatifu ya Mungu, maneno ya Mungu matakatifu, na ujumbe uliofasili Biblia, ujumbe uliobarikiwa kutoka katika mikono ya Roho Mtakatifu, ukanena kupitia mwanadamu William Marion Branham, mwanadamu uliyemtakasa sana, kampaka mafuta sana, na ukamfanya kuwa mnyenyekevu katikati yetu, na kauleta ujumbe kwa uaminifu. Nimeushika ujumbe huu asubuhi ya leo. Naomba Roho yule mzuri aliyehudumia kipindi cha Branham na ahudumie, kwa kuwa bado kingali ni kipindi cha Branham, atuhudumie tena, kwa kuwa sisi ni kundi lile lile lilokuwa katika hali ya kuonekana na lilokuwa kwenye kanda. Basi jalia sisi tuko kwenye kanda tupate baraka zile zile wakati ujumbe huu ulikuwa unatolewa. Mungu tusaidie. Asubuhi ya leo kuna watu wamekuja hawakujui zaidi ya kujua kanuni za imani na madhehebu, lakini kwa ujumbe huu hawakujui. Wapo miongoni mwetu. Kuna watu wanaoteseka na wanaougua na walio na shida ambazo hata mastari hayawezi. Wewe ndiwe kitu pekee, wewe ndiye mtu pekee ungeshuka na kuwasaidia. Naomba Mungu wafanyie hivyo. Kuna watu waliorudi nyuma, wamekosea, hata wanajisikia kama wamevuka mstari wa rehema, lakini moyoni mwao kuna kitu kinakupenda, nao wameshindwa kufaulu maisha. Naomba asubuhi ya leo wasaidie, uwabebe juu ya mbawa za tai na uwatoe kwenye majaribu yaliyowasonga, na wajionee aibu na kutubu na kuendelea na safari. Mungu, tunakuomba utatupa hatua zaidi. Kwa wale wanaoendelea na ujumbe huu wakiwa wamesimama kwa neema yako vizuri, hebu na wasonge mbele zaidi na wakukaribie zaidi. Ndio ombi letu asubuhi ya leo. Utaonekana Bwana. Wakati watoto wako wanakuja ibadani, hawakuja mikono mitupu, walikuja na vichache mikononi. Naomba ubariki sadaka zao na fungu lao la kumi na matoleo yao yote, usiwache wala usiwapungukie. Bariki mahali ambako hayo matoleo yametokea, ikiwa ni biashara zao, ikiwa ni mifugo yao, ikiwa ni kilimo chao, ikiwa ni ofisini, ikiwa ni ajira yoyote ile na shughuli yoyote iliyo ya haki wanaoitenda. Naomba uwabariki kabisa katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu uliahidi kutubariki tukikutolea. Mungu tusaidie. Zipo familia ambazo hazijamjua Mungu, na mmoja wa familia hizo ameamini ujumbe. Yupo Rahabu mali fulani ambaye anaidai nyumba yake. Yupo askari wa akida mali fulani, akida wa Kirumi mali fulani ambaye nyumba yake haijakolewa. Sasa yanipasa nifanye nini? Sasa muamini Bwana Yesu, taokoka wewe na nyumba yako yote. Basi okoa nyumba za, okoa watu na nyumba zao zote. Yupo Ibrahimu ambaye Lutu amenaswa mali fulani. Kama yule dada wa Kenya alivyoniambia kuiombea familia yake, naomba uiokoe familia yake yote, kwa kuwa amehitaji jambo hilo mtendee, na ni neno la Mungu. Yule dada wa Mwanza alidai familia yake yote iokolewe, na iokolewe sasa. Na shida za yule dada wa Kenya, msaidie Bwana Yesu, msaidie na umtoe kwenye shida hizo, na umfanye kuwa Mkristo hodari.
ndipo tunakukabidhi baada hii asubuhi ya leo. Ubariki baada yote na ubariki anayerekodi ndugu yetu Amos, na utubariki sisi sote kwa ujumla. Kila mmoja jisikie vizuri tunapoyasoma maandiko, utubariki katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Tuchukue Biblia zetu tukiwa tumeshafungua zile sehemu nimesema. Warumi sura ya 9. Warumi sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 13. Tunamshukuru Mungu kutupa ufahamu wa maandiko. Tuanzie mstari wa 6. Si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote wa Israeli walio uzao wa Israeli, wala hawawi wote wana kwa kuwa ni wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Yani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao. Kwa maana neno la ahadi ni hili: panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu, kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye, aliambiwa hivi: mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Efeso 1. Mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye, katika Yesu, sawa? Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Ketini. Niko na ujumbe ule, nikuwa na kichwa cha wewe ni wa milele. Nikuwa na sehemu ya kwanza, leo itakuwa ni sehemu ya pili. Kwa hiyo naendelea na ujumbe ule ule, wewe ni Mungu. Wewe ni wa milele, na maanisha wewe ni wa milele kama Mungu. Amina. Ni masomo mazito. Nabii anasema haya alikuwa hafundishi huko nje kwenye ulimwengu wa uinjilisti. Alikuwa hawezi kufundisha haya kwa sababu watu wataichukua vibaya. Haya ni kwa walio ndani tayari, na hasa wale walio na roho wa Mungu kabisa, ambao wamejitambua. Haya ndio wanaweza kufundishwa wakaelewa. Mungu atujalie sana. Hata Paulo alikuwa haandikii ulimwengu barua zake, alikuwa anawaandikia walio katika Kristo Yesu, ambao tayari wako katika Yesu. Amen. Na kwa hiyo na leo nazungumza na wao ambao tayari wako katika Kristo, na wanajitambua kwamba wao ni akina nani. Na Bwana sasa kuhubiri kuna mnasa mwenye dhambi atubu na aje. Lakini kufundisha kuna msaidia aliyekuja kujua mahali pake. Bwana tujalie sana. Kwa nini Bwana sema kufundisha ni kuzuri zaidi? Kwa sababu kunamweka mtu mahali pake katika Kristo Yesu. Mungu nawabariki sana. Mnampenda. Ndipo leo tuna neno au tuna ujumbe unaosaidia kuunganisha maneno yote ya Biblia upate sura kamili. Tulikuwa unaweza kusoma hapa wakati huo nyuma tulikuwa kwenye madhehebu, ukasoma hapo ukaelewa namna fulani. Ukisoma hapo unakuta panapingana na pale, hata unashindwa kuelewa ufanyeje. Ndio maana hata ya madhehebu ni kwamba kila mtu amesoma mahali fulani, alafu akaona hivyo ndivyo, alafu mwingine akasoma pengine na akaona kitu kingine.
Sasa Mungu yeye anafahamu hilo jambo lingetendeka huko mbele namna hiyo, akatuma mjumbe Nabii Branham aje kuunganishie huo utata utata ambao kwa akili za kawaida ungeona ni utata, kumbe Biblia hata haina utata. Biblia ina sentensi moja, Biblia ina neno moja, Biblia ina habari moja, wala hakuna neno linalopingana na neno, ila akili zetu ndo zaweza kuona inapingana neno na neno. Lakini katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, neno lote ni hili moja, na Biblia inafungamana neno na neno, na maandiko hujibu maswali ya maandiko mengine, andiko kwa andiko yanashabihiana na kuweka kitu fulani kimoja. Hivi leo ndivyo tuweza kuona. Mungu nawabariki sana. Mwampenda, kabla hawajatenda neno lote baya wala zuri, watoto wa Yakobo. Amen. Jina Bwana barikiwe sana. Amen. Mnampenda Bwana watoto wa Isaka samani. Watoto wa Isaka, Yakobo na Esau. Namaanisha watoto wa Isaka. Hawajatenda neno jema baya wala zuri, au zuri wala baya, hawajatenda. Tayari Mungu alikuwa alishatangaza. Amina. Nampenda mdogo kuliko mkubwa. Meshaona? Na amemchagua mdogo kuliko mkubwa. Hata hawajazaliwa, lakini milele mbinguni Mungu alishatangaza kwamba Yakobo mdogo ndiye wa Mungu, afu mkubwa sio wa Mungu. Sasa na leo huku duniani kwa mfumo wa madhehebu na kuelewa kitheolojia, tukaelewa mtu akikazana akawa vizuri anaenda mbinguni. Kwa ikawa imetegemea jitihada zako, na ukishindwa unaenda kuzimu. Manake wao watu wangekuwa na kitu cha kujivunia mbinguni, kwamba we nilipambana, nilipambana. Kwa hata kufa kwa Yesu kungekuwa hakuna maana. Maana ni watu walijitahidi kumshinda shetani wenyewe na wakafaulu kwenda mbinguni. Na cha ajabu sasa, kama ingekuwa hivyo, Mungu angepata watu wachache, shetani angekuwa amejishindia. Maana shetani angepokonya watu wengi na Mungu ingeonekana ni mdhaifu, maana amepata wachache na shetani amepata wengi. Na ingeonesha kabisa kumbe shetani anaweza akazuru hata makusudi ya Mungu, akayapinga hata makusudi ya Mungu. Kumbe na yeye anaweza kujipatia na watu. Na tukisababu tunaona haraiki ya watu wengi watapotea. Na hivyo ingetegemea basi jitihada za hao watu. Maanake hao watu wamenyang'anywa na shetani, na ilikuwa wao wa Mungu wakenyang'anywa na shetani. Hivyo ndivyo tulielewa Biblia hapo nyuma. Leo sivyo ilivyo. Leo iko namna hii. Si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali ni wa ile ahadi, wanahesabiwa kuwa wazao. Watoto wa Mungu walichaguliwa kabla kuwekwa misingi ya dunia. Watoto wa Mungu ni watoto wa Mungu kabla hata dunia haipo. Watoto wa Mungu na watoto wa Mungu wakiwa kwenye matumbo ya mama zao. Watoto wa Mungu na watoto wa Mungu hata wakiwa madhehebuni, hata wakiwa kwenye siasa, hata wakiwa ulimwenguni ni wazinzi, ni waongo, ni watoto wa Mungu. Na siku moja Mungu atakuja na atawatoa kwenye shida zao zote, na atawakusanya pamoja, na watafundishwa na Mungu kitu kimoja, na watamtambua Mungu wao. Mtoto wa Ibilisi ni mtoto wa Ibilisi, hata kama hajatenda chochote ni mwana wa Ibilisi. Hata kama hajaiba wala hajazini wala hajalewa, ni mtoto wa Ibilisi. Wa Ibilisi ni wa Ibilisi. Hivyo ndivyo ilivyo. Wa Ibilisi ni wa Ibilisi. Nikupe mfano moja. Yesu anakuja anakuta Mafarisayo, wale wana dini typical, wakikamata mzinzi wanapiga mawe. Hivyo kanisani kwao hakukuwa na mzinzi. Walikuwa naamini katika utakatifu. Walikuwa wako vizuri, wako na torati, wameshika vizuri sawa sana Mungu alivyoitoa. Alafu yuko mzinzi kahaba aliyekubuhu, ameolewa na wanaume watano, na aliye naye wakati anaungana na Yesu ni wa sita. Afu Yesu anawaambia wale wana dini wazuri watakatifu, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na kazi za baba yenu ndizo mnazozitenda.
Ninyi hamnijui, kwa maana hamo miongoni mwa wanafunzi wangu. Walio wa Mungu wananisikia. Kondoo zangu wananisikia, nami nawajua, nao wananifuata. Yote hayo, Yesu anaongea na yule mwanamke kahaba kisimani, na yule mwanamke anamtambua. Na anamwambia Yesu, naona wewe ni nabii. Yesu anaongea jambo lile kwa Mafarisayo, kupambanua roho na makusudi ya moyo. Wanamwita Yesu una pepo mkubwa, Belzebuli. Wanadini wanamwita, wanadini wanaonekana watakatifu, wanamwita Yesu ana pepo. Tena pepo mkubwa anayeagua. Yule Msamaria mwenye mapepo ya Kisamaria anayeagua, ndivyo wanamwita Yesu. Afu huyu kahaba anamwita Yesu nabii. Naona wewe ni nabii. Niambie, Masihi tumeambiwa akija atafanya hivi unavyofanya. Tuambie, Masihi atakuja lini? Yesu akajifunua kwake. Asa, anayesema nawe sasa hivi ndiye. Yule mama katimua mbio kwenda kuambia tu Samaria, njoni muone aliyeniambia maisha yangu yote. Hayamkini huyu ndio Masihi. Yaani hakika huyu ndio Masihi. Lakini Mafarisayo wameshindwa kumtambua Yesu. Nabii anasema yule bakahaba alikuwa ni binti wa Mungu. Anasema pamoja na kwamba kifusi cha udongo cha sifa mbaya za ukahaba kiwa kimemfunika, lakini ndani ya moyo alijua yupo Mungu. Alikuwa hata angejaribu ajiunge na madhehebu, anaona wanafanya utani. Anaona wanacheza cheza na wanapiga watu hela. Hada haoni mahali pa kusalimisha nafsi yake. Ndani anajua yupo Mungu, lakini si hivi wanavyocheza cheza. Anatafuta Mungu wa kweli. Na siku alipokutana naye pale kisimani, alisalimisha maisha yake. Naona tofauti yake. Na yule Farisayo amejikinai. Anajiona yeye ndio wa Mungu. Na anajiona yeye ndiye anajua kila kikumbe, hajui kitu chochote. Na Mungu huyo anayemsoma kwa maandiko amekuja amevaa mwili, wanamkataa. Na Yesu anamwambia, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na kazi za baba yenu ndizo mnazitenda. Mungu atujalie sana. Sasa sisi tumezaliwa na Ibrahim. Sasa Ibrahim angekuwa baba yenu, mngenijua. Mngenipokea. Maana Ibrahim alinipokea. Aliangalia siku yanga, kaniona, akashangilia. Mbona ninyi mnataka kuniua? Na wakati Ibrahim hakutaka kuniua, yeye alinipikia na chakula. Na akanilisha, kanosha na miguu. Alafu ninyi leo mnataka kuniua? Sasa nakuuliza, walimuua hakumuua? Ibrahim alifanyaje? Alimpokea, wao wakaja kamua. Sasa wangesemaje ni wana wa Ibrahim? Kwa hiyo sio walio uzao wa Ibrahim ni watoto wa Ibrahim, bali ni watoto wa ile ahadi. Ni walio ahidiwa wako kwenye neno. Wao watoto wa Mungu wanakujaga kwa neno la ahadi. Na ndio maana leo Malaki 4 ni neno la ahadi. Leo hakuna anayejua Malaki 4 kwamba ni wazao wa Mungu. Leo tunatimiza Malaki 4. Wana wa Mungu watakogeuzwa mioyo yao kuelekea baba zao. Na leo Wakristo wa leo, watoto wa Mungu, wanageuzwa imani zao kuwa kama za mitume. Wengine hiyo ahadi hawana, wala hata haiwahusu. Hawana ahadi yoyote. Hawana maandiko, vifungu vya maandiko vinavyowataja kwamba wao ni akina nani. Wao wanaamini chochote na popote, wala hawajui kimepita au hakijapita, au kinakuja au kipo. Hawaelewa hata kikubwa tu akisha soma nadhani ndio hivyo. Neno la Mungu limegawanywa katika majira na nyakati. Ni kama tu majira ya mwaka, jinsi mimea inavyokuwa kulingana na majira. Kama ni majira ya kuvuna, huwezi kupanda. Sio muda wa kupanda. Huo ni muda wa kuvuna. Sasa madhehebu yenyewe, wakati wa kuvuna wanapanda. Na wakati wa kupanda wao wanataka wavune. Sasa hata wajui majira ni majira gani. Tambua majira yako na saa yako na ujumbe wako na mjumbe. Ukitambua majira ndipo utajua unaishi wakati gani na wewe. Sasa watoto wa Mungu huwa wanajua majira yao. Ndio tofauti yake. Madhehebu wao hawajui majira yoyote. Yesu akasema, nimekuja hamkutambua majira ya kujiliwa kwenu.
nalikuja kwenu hata hamkunipokea. Sasa hamkutambua majira. Akasa enyi wanafiki, mnajua kupambanua alama za mbingu. Zikiwa nyekundu mnasema kutakuwa na kiangazi. Kama asubuhi kumetanda mnasema kutakuwa na dhoruba. Mbona mnatambua ishara za wakati za mbingu na ishara za majizingira? Mbona mnashindwa kutambua ishara za wakati? Kwa maana alikuwa anambia nimekuja mimi Mungu kwa majira yangu. Mmeshindwa kunitambua. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Biblia kwetu leo la ni kioo cha kujitazamia. Tutaweza kuona tuko mazingira gani. Mungu natukuzwe sana. Mnampenda? Maandiko mengine ni kama haya. Naanza kunukuu kwenye ujumbe wa nyakati saba za kanisa aya ya 139 na kuendelea. Kama una ujumbe huo, maelezo nyakati saba za kanisa, kipindi cha semina, kipindi cha kanisa la wakati wa kanisa la semina. Amen. Ni ukurasa wa 139, tutaanza pale na kuendelea. Nabii anasema katika Yohana 6:37 na 44 inasema, wote anipao Baba watakuja kwangu. Wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka. Nami nitamfufua siku ya mwisho. Yohana 1:12-13. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Efeso 1:4-5, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe kwake wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Sasa bila ya kuingilia kindani sana somo la ukuu wa Mungu, kwa kuwa lenyewe lingehitaji kitabu kizima, hebu niseme hapa ya kwamba kulingana na aya hizi, Yesu anachagua bibi harusi wake kama vile tu watu wanaume wanavyowachagua bibi harusi wao. Leo bibi harusi leo hamui tu kwa urahisi atamchukua mwanaume fulani kuwa mme. La bwana. Bwana harusi ndiye anayeamua na kuchagua mwanamke fulani awe bibi harusi wake. Yohana 15:16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Sasa kulingana na neno la Mungu, bibi harusi alichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Huku kuchaguliwa kwa bibi harusi kulikusudiwa katika yeye mwenyewe. Efeso 1:9. Na katika Warumi 9:11 inasema, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua. Huwezi kulisoma vinginevyo. Kusudi la moyoni, kusudi la milele la Mungu lilikuwa kumchukua bibi harusi ambaye amejichagulia mwenyewe, na kusudi hilo lilikuwa ndani yake mwenyewe, kwa kuwa lilikuwa la milele, lilitangazwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Angalia kwa makini sasa na uone jambo hili. Kabla hakuja kuwapo na chembe ya mavumbi ya nyota, kabla Mungu hajakuwa Mungu. Maana Mungu ni kitu cha kuabudiwa, na hapakuwepo na mtu wa kumwabudu yeye. Kwa hiyo hata hakuwa anaitwa Mungu wakati huo. Sasa kabla hata hajaitwa Mungu, kabla yeye hata kuwa Mungu, umenipata? Kabla vumbi hata moja ya nyota haipo. Amen. Anasema naye alijulikana tu kama roho wa milele. Bibi harusi alikuwa tayari ndani mwake. Kabla hakujawa na nyota ya vumbi, kabla yeye hajaitwa Mungu, kabla chochote duniani, hata vumbi, hata nyota, hata chochote hakipo, hata tone la maji halipo, hata Mungu anaitwa Mungu, Mungu kama Mungu, sifa hiyo haipo. Yeye akiwa tu roho mkuu wa milele, wakati huo tayari bibi harusi alikuwa ndani mwake. Unaona jinsi ilivyo? Ndio maana sema wewe ni wa milele kama Mungu alivyo wa milele. Twende mbele. Okay. Anasema
naye alijulikana kama tu roho wa milele. Bibi harusi alikuwa tayari ndani mwake. Naam, alikuwa humo. Alikuwepo katika mawazo yake. Na vipi basi kuhusu mawazo ya Mungu, hayo ya Mungu? Hayo ni ya milele, sivyo? Mawazo ya milele ya Mungu. Hebu nikuulize. Je, mawazo ya Mungu ni ya milele? Kama unaweza kuona jambo hili, utaona mambo mengi. Mungu habadiliki katika asili na tabia. Mungu atujalie sana. Okay, nirukie mahali pengine. Sasa inasema ya kwamba ametuchagua katika yeye. Yaani alishatuchagua katika Yesu. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yaani hata huu ulimwengu haupo. Mungu alituchagua. Tulikuwa wapi? Je, tulikuwa ni watu hivi? Tulikuwa sehemu ya sifa zake. Tulikuwa kwenye nia yake. Tulikuwa ni mawazo yake. Hivi unajua, mwanaume akitaka kujenga nyumba, anaijenga mawazoni. Na huwa imeshaisha mawazoni. Ndipo yabidi aanze kutafuta matirio ya kujenga ile nyumba ya mawazoni mwake. Kwa vita atakavyotafuta ni vile vinalofungana na humu. Kwa kabla hajafyatua tofali, tofali zilikuwa humu. Kabla hajaweka dirisha, dirisha lilikuwemo. Kabla hajaweka zulia chini, zulia lilikuwemo ndani. Kabla hajainakshi nyumba anavyoona, tayari hilo wazo alikuwa nalo kabla hajafyatua tofali hata moja. Kwa kama huyo mwanadamu angekuwa na uwezo kama Mungu, angelijua na tofali ngapi zitajenga nyumba. Yaani angejua hata majina ya hizo tofali. Na zitatokea wapi? Zingine zitatokea Ruiche, zingine zitatokea Isesa, zingine zitatokea Iwipanga, sio zingine zitatokea kule Malangali. Zote anazifahamu. Na mchanganyiko wake wa kuzijenga anafahamu. Na kila tofali mahali pake angepafahamu. Angekuwa na uwezo kama Mungu. Sasa mwanadamu uwezo huo hana wa kuelewa kwamba na ile itakapo na ile, kwa sababu mawazo yake ni madogo. Sasa yeye Mungu mawazo yake ni ya milele, kama yeye alivyo milele. Na namna mawazo ya Mungu ni halisi tu kama vile tayari. Ndio maana hata mambo ya Mungu huwa anasema tayari, na huko haijawa tayari, anasema tayari. Na muda ukifika ile tayari inatokea. Mungu alisema iwe nuru. Akasema imekuwa. Amen. Na nuru haipo. Sakuwe ndege waruke angani. Na wamekuwa. Amina. Na ndege hawapo. Akasema amina, amina, kataja, kataja, kataja. Na hakuna hata kimoja kichokuwepo. Hiyo ni mwanzo moja. Mwanzo mbili ndio vinaanza kutokea. Bwana tujalie sana. Mwanzo mbili ndio vinaanza kutokea. Na kule mwanzo moja ameomba na mtu kwa mfano kwa sura yake. Mwanzo moja 26. Mwanzo mbili anasema hakukuwa na mtu wa kulima ardhi. Mbona mwanzo moja aliumbwa? Lakini bado hakudhihirishwa. Bado hakugusika. Ndipo akaomba mavumbi ya ardhi. Amina. Ndipo akampulizia pumzi ya uhai yule mtu. Ndipo tukapata mtu wa kugusika. Lakini alikuwepo kabla yao asiyegusika, ndipo Mungu akaja kaomba wakugusika. Bwana tujalie sana. Nafikiri mnanipata. Biblia pengine imesema Kristo alichinjwa kabla kuwekwa msingi ya dunia. Ikapita baada ya anguko ikapita miaka 1400 ndio Kristo akaja kachinjwa. Lakini kwa nia ya Mungu alikuwa alishachinjwa. Kwa lugha nyingine ilikuwa iwe isiwe, Kristo lazima alikuwa achinjwe, kwa sababu hilo lilikuwa ni kusudi la Mungu. Ukisoma Biblia, Yesu mwenyewe ndiye anasema Mungu alinipeleka Kalvari. Mungu ndiye alimpeleka mwanae Kalvari, Mungu mwenyewe. Ili atende mapenzi ya. Mungu ndiye alimchinja mtoto wake mwenyewe. Akatumia kisu cha Kirumi. Dora ya Kirumi ilikuwa ndio kisu. Ndio Ibrahimu akimchinja Isaka. Mungu alishaonyesha kwa kivuli kule mwanae wa pekee ampendaye.
akamtwika kuni. Kuni ni msalaba. Isaka akawa anatembea amebeba kuni za kwenda kuangikwa juu yake, kwenda kufia juu ya kuni zake mwenyewe alizozibeba. Baba amemuongoza Isaka, Isaka amebeba kuni na juu ya kuni hizo anaenda kufia. Ni Yesu akiongozwa na Roho kwenda Kalvari, na amebeba kuni, amebeba gogo la msalaba, na anaenda kufa juu ya hile, na tayari Isaka alishamuisha Yesu kule nyuma. Mawazo ya Mungu ya milele, makusudi ya Mungu ya milele hayawezi kushindwa, hata lazima yatimie. Bibi harusi alikuwa niani mwa Mungu tangu zamani. Alijichagulia yeye mwenyewe watu wa kuwa bibi harusi niani mwake. Alishawachagua yeye mwenyewe. Kwa ukija duniani na wewe mbegu iliyo ndani yako ni ile iliyokuwa kule, iliyokuwa sehemu ya bibi harusi, haijarishi mwili wako utafanya uzinzi, haijarishi utakuwa mwizi, Mungu atakuchomoa. Mungu atamaliza shida zako zote. Mungu atakutoa kwenye hizo hali zote, na atakutakasa, na atakurudisha mahali pako. Kukombolewa ni kurudishwa mahali ulipokuwepo tangu mwanzo. Kwa bibi harusi haendi kurithi kitu chochote ambacho hakikuwa chake, anaenda kurithi kitu chake alikuwa nacho tangu zamani. Nafasi ile ni ya kwake tangu zamani, ila alipoteza hiyo nafasi, akaenda duniani, Mungu akamfuata, akaenda kumchomoa, akamtakasa, akamvuta, akamleta kamfiti mahali pake. Mungu atujalie sana. Leo tunarudishwa tufiti mahali petu. Tulikuwepo tangu zamani. Kawaida za dunia zikatupoteza kupitia anguko la Edeni. Tukaja kwenye njia isiyo sahihi na mazingira yasiyo sahihi. Tukazaliwa dhambini, tukaumbwa kwenye uovu, tukaja duniani tukinena uongo. Kwa kuanzia tu pumzi ya kwanza ni dhambi. Tulikuwa tunaangamia. Hatukuwa na matumaini hata kidogo. Tulipotea kabisa kabisa. Nipo Mungu akaona waliopotea ni sehemu yake. Waliopotea ni mawazo yake. Amina. Ni sehemu ya Mungu ya milele. Na sehemu yake ikipotea, Mungu amepotea. Mungu akaifuata. Akaja kaifuata. Akasema yeye asikiae maneno yangu na kumwamini aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Kwa akanena neno, walio waneno, walio dhambini wako na neno ndani, wakasikia. Waliposikia wakasema hiyo ni sisi. Hiyo ni mimi. Hiyo ni mimi naniita. Hiyo ni baba naniita. Hiyo ni mimi. Wakashindwa kuvumilia. Hajarishi walikuwa dhehebu gani, wakashindwa kuvumilia, maana wametambua sauti yao, wamejijua, walipotezana nayo. Sasa wamesha kuja kukutana, wakaitambua, lazima waifuate. Ndio maana Yesu akasema wote alionipa Baba alimpa lini? Alimpa kabla kuwekwa misingi ya dunia. Wote alionipa watakuja kwa majira yao. Alinipaga Mungu kule umileleni. Mungu alikuwa ni yule wa milele, Roho mkuu wa milele. Na akaona kukaa vile kwa peke yake sio sawa. Akaona mawazo yaliyo ndani yake yanaenda kumsumbua, yadhihirishwe. Wewe ni fundi na bado hujawa na msumeno, hujawa na nyundo, hujawa na ubao wa kutengeneza. Sasa inakusumbua kutengeneza meza, inakusumbua kutengeneza sturi. Na wewe ni fundi na watu hawakujui, na unataka kujulikane wewe ni fundi. Haleluya. Itakufanya utafute mti uko wapi, tena mninga. Itakufanya utafute msumari uko wapi, nyundo iko wapi, msumeno uko wapi. Lazima itakufanya kama na uwezo. Wewe ni fundi na uwe na uwezo, ungelazimika kuumba miti. Ungelazimika kuumba chuma ili upate nyundo, upate na misumari, upate na landa.
Kwa ingekulazimisha ufanye kitu fulani ili udhihirishe ufundi wako. Maana hayo matilio kwa kuyatoa usingeyapata isipokuwa uyaumbe wewe. Sasa Mungu alikuwa na uwezo huo. Yeye alikuwa ni fundi wa mambo mengi. Mungu ni fundi wa mambo mengi. Mungu ni msanii mkuu. Mungu ni artisti mkubwa. Mungu ni mchongaji mkubwa. Alikuwa na picha. Lakini anataka picha hiyo idhihirishwe. Picha hiyo ilikuwa mawazoni. Amewazia vile atamleta mwanadamu. Anakawazia vile Mungu atajifunua sifa zake. Yeye kabla hata hatujapotea aliitwa mwokozi. Kabla hata tujaugua aliitwa mponyaji. Hiyo sifa alikuwa nayo milele. Sasa ataokoa nini? Hakuna kichopotea. Yeye alikuwa na sifa ya uumbaji na hajaumba chochote. Kwa yabidi aumbe kitu ili aitwe muumba. Yeye alikuwa wa kuabudiwa, sifa ya Mungu ilikuwa ndani yake. Na anataka aitwe Mungu, ilibidi aumbe malaika ili wamwabudu. Aitwe Mungu. Mungu ni kitu cha kuabudiwa. Kwa akataka abudiwe, aenziwe, atukuzwe. Kwa ikabidi aumbe viumbe vya kumtukuza. Kwa malaika walishaumbwa kwaja kumtukuza Mungu. Ni kumsifu tu Mungu. Bwana tujalie sana. Lakini sifa ya kuokoa, hakuna singeokoa malaika. Ataokoa sehemu yake. Sehemu yake ya milele ambayo itakuwa imeshakuwa wanadamu duniani. Sasa niwaambie siri kabla sijaisoma. Anasema wakati mawazo yake yote yakiwa hivyo, Mungu akaona atakavyojipeleka, atavaa mwili kama sifa zake zilivyovaa mwili zilizoanguka, afatenda kuafia. Alivyojua hivyo, Biblia ikasema Kristo alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Na alivyomchinja ikawa ndio sababu ya kuwakomboa wote walio sifa za Mungu. Kwa wakakombolewa kabla hawajaanguka. Ndio maana Biblia inasema Ayubu, ulikuwa wapi wakati nyota za Mungu zilipopiga kelele, zilipoimba kwa furaha, na wana wa Mungu wakapiga kelele wakashangilia? Wewe ulikuwa wapi? Na Bwana sema, ni mawazo ya Mungu yalipokuwa yako niani mwa Mungu, yakaona mpango wa Mungu, yakaona vile Mungu atawaachilia waje duniani na vile atafuata wakomboe, mawazo yakaanza kushangilia niani mwa Mungu. Na hayo mawazo ndio yanaitwa wana wa Mungu. Maana mawazo ya Mungu yanafanyika ganeno. Neno ni wazo lilotamkwa. Kabla hujalitamka huwa ni wazo. Hujawahi kuona mtu akifikia umri fulani, mawazo anayowaza huwa anatamkaga huko anatembea. Na sasa huyo baba anaongeaga peke yake. Yeye badala ya kuwaza anashangaa anazungumza. Afisa babu ela sana sasa. Kuna kitu kwa nawaza tu hapa. Sikumba alikuwa anaongea. Sasa yeye Mungu mawazo yake akaja akayatamka. Yakaitwa neno lilonenwa. Alipotamka yakavaa mwili, yakaitwa neno lilodhihirishwa. Kwa mawazo ya Mungu yakivaa mwili yanaitwa neno. Neno likivaa mwili linakuwa limedhihirishwa. Ni wazo la Mungu lilodhihirishwa. Likawa kitu. Hii ardhi unaiona ilikuwa ni wazo la Mungu. Mungu aliwaza na akatamka. Neno likashuka likaumba ardhi. Na hii unayokanyaga ni neno la Mungu lilodhihirishwa. Huu mti kabla haujawa hivi ilikuwa ni wazo la Mungu. Kwa Mungu akatamka neno kuwe mti, ardhi toe mti, na lile neno likafanyika hiki kinyama. Na mtu kaanza kukua. Na tayari kawa ni wazo la Mungu lilodhihirishwa. Chochote tunachokiona leo kiumbe chochote ni wazo la Mungu lilodhihirishwa. Sasa yapo mawazo ya Mungu ya wakati na yapo mawazo ya Mungu ya milele. Bwana tujalie sana. Amen. Bwana Yesu awabariki. Nafikiri mtanipata vizuri. Oh, Mungu nabariki sana. Amen. Wateule walichaguliwa kabla. Na majina yao yaliandikwa kabla.
Kwa leo askofu anaposema au mchungaji anaposema na kuandika jina kwa kitabu, mwambie ah, jina langu lishaandikwaga zamani kwenye kitabu ambacho panya hawezi kula, kwenye kitabu ambacho hakiwezi kunyeshewa mvua na wino ukavuja. Maana hiyo kaunta buku yako, mvua itanyeshea afu wino utavuja, jina langu litafutika. Wala Mungu haandiki majina leo. Wanatuongozaga sara ya uongo. Eti sema, Mungu futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika kwenye kitabu cha uzima. Mungu hana, hakuna andiko hilo. Hao jamaa wanatunga vya kutunga. Kwa Biblia hamna kitu kama hicho. Mungu hafuti jina kwenye kitabu cha hukumu, kuandika kwenye kitabu cha uzima. Mungu hakuna hata andiko hilo. Kama liandikwa jina kwenye kitabu cha hukumu, umehukumiwa. Na wala huji kuamini. Wa kuhukumiwa ni wa kuhukumiwa milele. Wa kuamini ni wa kuamini milele. Yaani wao hawageuki. Nitakusomea maana ambapo anasema hatugeuki kutoka nguruwe tukawa kondoo. Itaharibu neno la Mungu linalosema kila kitu kizae kwa jinsi. Mungu hageuzi nguruwe awe kondoo. Hageuzi gugu liwe ngano. Ngano ni ngano kuanzia mwanzo. Ukipanda ngano itazaa ngano. Ukipanda gugu litazaa gugu. Gugu inazaa gugu, ngano inazaa ngano. Kwa wasituchanganye. Kwa mbona unaweza kupanda gugu likageuka likawa ngano? Mwambie utakume haribu neno la Mungu. Limesema kila kitu kitazaa kwa jinsi. Wana wa Mungu ni dhahiri na wa ibilisi ni dhahiri. Kila watu kwa jinsi yao. Shetani ni mbegu potofu na Mungu ni mbegu safi. Mungu ni mbegu halisi, shetani ni mbegu mbovu. Shetani ni upotofu, Mungu ni uhalisi. Bwana tujalie sana. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Sasa inasema ya kwamba ametuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hilo linamaanisha tulikuwepo pamoja naye papo hapo katika nia na mawazo ya Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hilo linawapa wateule sifa ya milele. Huwezi kuepuka jambo hilo. Pende mbele tena. Warumi 9 mstari wa 7 hadi 13. Wala hawawi wote wana kwa kuwa ni wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu. Ishmaeli sio mtoto wa Mungu. Lakini kimwili ni mtoto wa Ibrahimu. Kwa sio walio wa Ibrahimu wote ni watoto wa Mungu. Waliozaliwa na Ibrahimu wako wengi. Ishmaeli, watoto wa Ketura, wote walizaliwa na Ibrahimu. Lakini aliyekuwa mwana wa Ibrahimu kwa imani ni mmoja, ni Isaka. Na ndiye mwana wa ahadi. Wale wengine wote sio. Ishmaeli sio mwana wa ahadi. Ishmaeli amekuja njiani wakati wanahangaika kusubiri mwana wa ahadi. Nipo wanaona anakawia. Naanza mawazo yao ya kibinadamu. Hivi kwa nini usimchukue tu Hajiri? Nakale tamka mtoto anakuja ni Mungu. Yule anayekuja mtoto ni neno la Mungu. Lilikuwa niani mwa Mungu. Kwa linakuja lije livae mwili, liwe mwanadamu duniani. Hao ndio wana wa Mungu. Sasa hao mawazo ya binadamu na hao wako waganga wa kienyeji, hao ni wanchiani. Hao ni nguvu na jitihada za mwanadamu wako wengi tu waliokuja njia hiyo. Na hiyo njia ni potofu. Na ndio njia ya ibilisi. Yule aliyeleta Kaini njiani. Ilikuwa Adam alete watoto wa ahadi. Ilikuwa Adam atamke neno kutoka kwa Mungu. Neno ningesema neno likamjia Adam kusema. Neno likamjia Adam kusema. Kwa ilibidi mtoto wa Mungu atoke kwa Mungu. Akiwa wazo atamkwe lije kwa Adam. Na Adam atamke sal, nani Hawa achukue mimba na mtoto angezaliwa angekuwa mwana wa Mungu. Sasa shetani akaleta mawazo potofu njiani.
Sunajua hata ukifanya hivi na hivi mnapata watoto, ndio alisema mkazani mkaongezeke. Shetani akalitafsiri. Walipofanya jambo hilo, Kaini huyo hapo. Kwa kuanzia neno Kaini, haini, kaidi, muuaji, mwasi, ndio tafsiri ya jina Kaini. Kwa kuanzia tu ana jina hilo. Wala hata jamuu Abeli bado ni mdhambi. Bado hata hajaua ni mdhambi. Anaitwa Kaini, haini, muovu, muuaji kwa kuanzia tu. Hiyo mbegu ya hitilafu. Ndio maana hakuna mahali popote utapata Kaini ni mwana wa Adamu. Maandiko yamekataa. Biblia nzima imekataa. Ikiorozesha vizazi vya Adamu haimuingizi Kaini. Inasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Inaanza kutaja watoto wa Adamu haimuingizi Kaini. Kwa sababu Kaini sio mwana wa Adam. Kaini ni mwana wa yule nyoka. Kiumbe nyoka wa Eden. Hakuwa nyoka anayetambaa. Sio hawa nyoka hawa. Hawa walisha baki ni mfano. Lakini nyoka unamsikiaga nyoka hakuwaga nyoka. Alikuwa ni kiumbe kinachotembea wima. Ndicho kiumbe pekee kilifanana na mwanadamu. Sana sana kuliko wanyama wenzake. Kilikuwa kati ya mwanadamu na sokwe mtu hapa. Chenyewe kilikuwa na akili. Nicho kiumbe pekee kiliumbwa kina akili. Kwa kinaweza kuhoji, kikaweka swali, kiliumbwa hivyo. Na kiliumbwa makusudi maalumu na Mungu ili kitimize azma ya Mungu. Kama tu Yuda alivyoingizwa kwenye idadi ya mitume ili atimize sehemu yake. Na akishatimiza atoke aende mahali pake. Haya mambo yote yapo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu alitega. Aliumba hiki kiumba kakitega. Ili kitakapofanya hivi kumbe kinatimiza kile Mungu anataka. Kwa hiyo shetani ni mjinga, hajuagi mambo ya Mungu. Anajua nusu nusu, hajuagi sentensi nzima. Mungu anamficha. Kwa hiyo kishetani kikaja ni kiroho. Kaona anafanyaje, kikamwingia nchui. Kama Mungu anavyokuwa kichaa, pepo zimemwingia. Na pepo ikamwingia huyo nyoka. Mnyama akapata shida ya kutafuta mke wa mtu. Ninyi ndio mnaambiwa leo, dunia na ulimwengu haujui. Ni Mungu tu amemfunulia Branham na akasema walio watoto wa Mungu peke yao ndio wataipokea hii. Huu uzao wa nyoka ni waaminio ndio wameletewa hilo somo. Wa nje hawajui na watalihoji na watabishania. Lakini sisi hatubishania gineno, tunaliamini. Sio kama manga wala embe wala dodo waliokula Edeni. Leo Biblia yetu iko wazi, hawakula embe. Hawakula dodo, hawakula ndizi. Ndizi singawafanya wewe uchi. Ni maisha ya ndoa yalienda vibaya. Ni nyoka aliingilia mke wa mtu. Adam alikuwa bado hajamjua Hawa kama mke wake. Walikuwa naishi wachumba. Walikuwa uchi hata hawajui. Kwa wasingejua kitu chochote. Walikuwa naishi kama watoto wadogo. Na kwa nini walikuwa uchi hawajui? Kulikuwa na utukufu wa Mungu umewafunika. Hawana mavazi, akiwa anaonekana wana mavazi meupe. Na hivyo mbinguni ndivyo takavyokuwa. Hatutakuwa na hizi nguo, lakini hatutakuwa uchi. Walikuwa uchi hata hawajui wako uchi. Kwa nini? Walifunikwa na utukufu wa Mungu. Huo utukufu wa Mungu ndio vazi la bibi harusi. Ukishavikwa vazi huonekani uko uchi. Unaonekana una mavazi, lakini si ya dunia hii. Yenyewe hashoni na cherehani. Wala utengenezi pamba kuwa nguo. Nguo ya pamba au ya hariri. La, lakini nguo ya mbinguni. Ni utukufu wa Mungu ndio unaokufunika. Ndivyo tutakavyokuwa mbinguni. Na Adam na Hawa walikuwa hivyo, walikuwa kwenye utukufu wa Mungu. Ukiangalia Hawa alikuwa na shera mwili mzima. Na Adam alikuwa na vazi jeupe limemzunguka. Lakini hata hawakujua chochote. Walipotenda tu hilo tendo, ile vazi likakimbia. Ndipo wakajijua wako uchi, wakaanza kutafuta majani kujifunika. Nini kiliwao kufanya hivyo? Kuna kitu kiliwaondoka. Wakajikuta wako wazi. Ndio wakaanza kutafuta majani kujifunika. Dhambi ni kitu kibaya.
Lakini nini aliyefanya hivyo? Nyoka. Shetani kupitia nyoka. Mungu haingiagi wanyama. Shetani anaingiaga wanyama. Mungu haingiagi wanyama. Mungu ni roho, haingiagi wanyama. Shetani anaingiaga wanyama. Ndio maana unaona mnyama kama mbwa amekuwa kichaa, ni shetani ameingia. Pepo limeingia ndani ya mnyama. Lakini roho wa Mungu hawaingiagi wanyama. Mungu anaingiaga watu wake. Bwana tujalie sana. Kwa shetani akamwingia mnyama akafanya uharifu. Alikuwa na time kile Mungu atafanya. Mungu alikuwa amesha alikusudia moyoni kuja kuwa mwanadamu duniani. Kwa shetani akaamua amtime Mungu. Atangulie kuwa duniani akiwa mwanadamu kabla ya Mungu. Ndio akawa Kaini. Kaini alikuwa amekuja kupinga njia ya Mungu kuwa mwanadamu. Ndio maana kila aliyekuja akamua akidhani ni Mungu. Kila anayekuja anaua. Anajua ni yule Mungu aliyesema atavaa mwili. Ndio maana unaona kila aliyekuja mtakatifu wa Mungu shetani alimwandama. Anajua ni yeye. Hata Musa anazaliwa akawaua watoto wote kule Misri, anajua ni yeye. Kwa maana yeye ni mkombozi, anajua atakuja tu. Kwa alikuwa anachunga kila anayekuja anaua kupitia mili ya vitoto vyake. Alikuwa anaua watoto wa Mungu akimuinda Mungu. Paka Mungu anafanyika mwili, shetani akaua watoto wote Yerusalemu wa miaka miwili kushuka kupitia Herode. Watoto wote wa miaka miwili kuuawa wote. Ni lengo nini? Auwe Mungu. Lakini Mungu akamkwepesha mwanae akampeleka Misri. Avomrudisha akampeleka Nazareti. Jina Bwana barikiwe sana. Yesu anatokea, ni nabii toka Nazareti. Ukisoma maandiko atatokea Bethlehem. Unaona chenga Mungu. Alizaliwa Bethlehem, akatoroshwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Alizaliwa Bethlehem. Shetani akataka muue, akatoroshwa kwenda Misri miaka kadhaa. Hata haijulikana alikaa miaka mingapi. Alipokufa Herode ndio Mungu akamtokea tena Yusufu na Mariamu. Sasa rudini, yule adui ameshakufa. Walivorudi hawakurudi. Wakarudi Nazareti. Na maandiko yalikuwa yanasema ataitwa Mnazareti. Kwa hiyo Yesu anakuwa anatokea Nazareti. Nabii anatokea Nazareti. Watu wanawinda Bethlehem. Ilishapita. Sasa mbona angekuwa yeye angetokea Bethlehem? Mbona huyu ametokea Nazareti? Ni chenga ya Mungu. Kwa leo shetani amepigwa chenga. Chenga mbaya sana. Hata haelewi sisi ni nani. Anajaribu, anasa hivi hao watu ni kanisa gani? Maana hatuna dhehebu. Sisi sio Pentecoste, sisi sio Moravian, sisi sio Katoliki. Sisi ni waneno. Sisi ni waneno. Sisi ni waneno la Mungu. Sisi ni wa Biblia. Hatufungwi na kanuni ya imani. Ndio maana hatuna maaskofu wa jimbo. Hakuna wa kututawala. Hakuna wakubwa fulani wanakaa kikao huko afu wanatujadili afu wanatupa miongozo. Mwongozo wetu ni Biblia peke yake. Bas. Jina la Bwana barikiwe sana. Ni Biblia peke yake. Hatuongozwi na akili ya mwanadamu. La. Ni Mungu tu amenena kupitia Branham. Bas. Ni neno, halijadiliwi, halisomewi. Unajazwa roho wa Mungu ili kuifahamu Biblia. Na Biblia na ujumbe ni kitu kile kile. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Amina. Kwa hiyo shetani alileta mtoto njiani mpotofu ambaye sio neno la ahadi. Kaini sio neno la ahadi. Bwana tujalie sana. Lakini Habili ni neno la ahadi. Unaona inavyokwenda hivyo? Mungu amewaleta watoto wake kupitia njia ya neno, njia ya ahadi. Lakini watoto wa shetani huzaliwa njiani. Wao huwa wanakuja kwa hoja na mbinu za kibinadamu na jitihada za kibinadamu. Ni wana wa ulimwengu. Lakini neno la Mungu huwa linakuja kwa ahadi. Watoto wa Mungu wanakuja kwa neno la ahadi. Bwana Yesu awabariki sana.
Twende mbele tutaona. Wala hawai wote wana kwa kuwa ni wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Yani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao. Kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye kisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu, kabla hajazaliwa wale watoto wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Ni nani aweze kujiokoa? Umeiona hii? Nani aweze kujifanya chochote? Esau amezaliwa hajijui ni nani. Yakobo amezaliwa yeye akapata ufunuo ni nani. Naona tofauti yake. Yeye Yakobo ukisema atukibomsha usingizi ni mtoto. Vipi? Asa, nataka haki ya mzala kwanza. Nini kinamwambia? Uzao. Mle ndani kuna kitu kinasema ukiwa katote wewe ni wa Mungu. Kwa ukimuuliza sasa katote, nataka katote kuwa wa kwanza. Sasa hivi hiyo shida ya nini sasa hata mimi sijui. Ila humu ndani najisikiaga niite wa kwanza. Tangu zamani moyoni nilikuwa nataka Mungu. Ila ukiingia madhehebu naona haiji. Ila unasema ila Mungu yupo. Ila hivi tunavyofanya sio. Na ukawa shida kwa wachungaji. Ukawa na udadisi mwingi mpaka akasema wewe una udadisi. Lakini moyoni ulikuwa na kitu fulani. Hakiriziki na dini zilizopo. Hata hujui kwa nini. Ilionekana wengine wanaweza kufanya jambo fulani, wewe humu inakataa. Lakini unaona tu taibika, unaigiza wanavyofanya. Lakini humu hata haipo. Kwa nini? Ulikuwa mzao tangu zamani. Amina. Mnakumbuka jinsi yule tai alivyoanguliwa chini ya kuku? Tangu mwanzo alikuwa tai. Akiwa yai ni tai. Akiwa tumboni mwa mama ni tai. Naye alitoka kwa tai. Ni mbegu za tai, ni damu ya tai, ni maji ya tai. Anafanyika yai ni tai. Anaanguliwa ni tai. Anabebwa na mkulima ni tai. Yai likawekwa chini ya kuku ni tai. Hata hajawahi kuwa kuku ikabadilika kuwa tai. Daima ilikuwa ni tai. Joto la kuku likatamia lakini bado ni tai. Akaanguliwa na vitoto vya kuku vikaanguliwa kia akaanguliwa ni tai. Akilia mlio ni wa tai. Japa ameanguliwa na kuku. Na mama kuku akadai ni mtoto wake. Naye akafuata huyo mama kuku kwa muda, huku ndani ni tai. Asili yake ni tai. Akasikia vilio vya baba paroko, askofu mwenye kiporoporo hapo. Kokoriko. Sisi ni watu wakubwa. Huyo tai akashanga. Saa baba askofu sio wa kawaida. Hivyo viporoporo vya juu hivyo. Hizo kosi zilizopinduliwa hizo. Alikuwa anashangaa huyo tai. Anashangaa kula na nafaka, na kula wadudu jararani. Yeye kumbe anakulaga nyama. Lakini hajawahi kupewa nyama kwa sababu mama kuku hajui nyama. Yeye ni wadudu na sungura waliokanyagwa juzi wameoza, anakula mizoga hiyo. Anadonoa donoa mizoga na vitu vinyanya kwenye jarara. Kanuni za imani na mafundisho ya masharti na vitu bio na vitu gani na maushanga na vitu gani wakita dini na kila kitu. Alikuwa anashangaa. Na hivyo kipaimara ni nini? Na mabatizo ya watoto ni nini? Anashangaa. Siku moja ndege mkubwa kutoka huko mbali sana ambako yai lilitolewa lilikuwepo tangu zamani. Ila yai ilikuwa na tai tangu zamani, lakini walipotezana kwa muda. Akatandaza mbawa zake, agano la kale na agano jipya, akaanza kupiga milimani na mabondeni, anapiga mayowe. Hallelujah.
Hatimaye akafika eneo ambako kuna kifaranga wake. Ndio ujumbe umesafiri paka kipindi ambapo kuna vifaranga vyake vya wanatai wa kipindi hiki. Malakine wanatai, siku za wanatai, wakati anapiga kelele yule tai mdogo akasikia ndege, akaona ndege mkubwa, akasikia mlio wa ajabu ambao ulitikia huku. Kwa maana ni asili yake, hawezi kujifanya. Huu jumbe ni asili yako, ni asili yako, ndio maana inakufanya ujisikie vizuri. Ukiusikia huu jumbe hutatulia, kuna kitu kule ndani kinasema hiyo ni kweli. Hata ujifanyi mteule kwenye ujumbe huu, ambao ujumbe huu nimevuviwa na Roho wa Mungu kuona. Kwa aliye mteule ataona vile vile kama nilivyoona, kama Branham alivyoona, kwamba hii ni kweli tu. Ikinenwa unasema alafu hiyo ni mimi. Yule ndege alikuwa hajawahi kusikia mlio wa tai, alikuwa amesikia milio ya kuku, mama mzee kuku, dhehebu la kale na jamaa zake, mabinamu zake, wakina vifaranga wenzake hawa, naye wanalia milio kama mama yao. Sio, kila kitu wanakanusha. Sio, lakini choo. Amen. Hallelujah. Amen. Wanakaa kwenye vizimba, wanakaa kwenye vibanda vyenye mipaka, madhehebu yenye mipaka. Kumbe tai hilo anga lote ni la kwake, hilo anga lote la kwake. Hafungwi, tai hafungwi, hajengewi vibanda. Hatuna madhehebu, sisi sio madhehebu, tuko huru. Akaitwa na mama, akasema, mwanangu, tulipotezana, wewe ni wangu. Kabla hakujawa na kuku ulikuwa pamoja nami, kabla hujaweko kwa kibanda hicho ulikuwa pamoja nami, ulikuwa ndani yangu, wewe ni sehemu yangu. Njoo mwanangu, njoo pangani. Akamwita hapo juu. Ujumbe huu uko juu, juu ya madhehebu, juu ya elimu, juu ya siasa, juu ya chochote. Ujumbe uko juu. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Kwa muda tai aliogopa. Kwa muda uliogopa, uliposikia ujumbe huu kaogopa. Kwa muda ukasema, itakuwa manabii wa uongo. Ukawa makini. Lakini ulisikia ukasema, alafu ni kweli. Lakini ukaogopa kwa muda. Sije kachukuliwa. Ukataka usikie zaidi na zaidi. Na ikaona bidii inakwambia na kukwambia. Kwa sababu kwanza yenyewe ndio ina hamu sana kuliko wewe, inakutaka sana. Ujumbe una hamu sana kukuokoa, una hamu kuliko hata wewe, maana wewe ulikuwa umepotea. Hata umeona dunia ni kawaida tu, ulipotea mpaka ukajisahau kwenu. Maana kondoo tabia yake kishapotea huwa hajui kujirudi. Ulikuwa umepotea hata hujui njia ya kujirudi. Lakini yeye anajua jinsi ya kutafuta. Na yeye ndiye ana hamu. Ni yeye aliyetoka mbinguni. Sio wewe uliyemuita. Ni yeye ana hamu na wewe. Ni mtoto amepotea, mtoto wake akipotea. Huenda huko alikopelekwa amepewa maandazi, amepewa na wali na pilau, anaweza karizika. Lakini wewe baba hujalala. Wewe mama hujalala. Hujalala usiku kucha, una hamu na mtoto. Hujui yuko wapi, kama yuko hai au amekufa. Una hahaha kwenda polisi kujaribu kumtafuta. Polisi nisaidieni, mwanangu sijamuona. No. Kumbe katoto kule kamepewa na mandazi na pulau, hakana hata shida. Kumbe kako shidani mikononi mwa adui, hata hakajui. Tulikuwa shidani hata hatujui. Tuko kwenye mikono ya ibilisi hata hatujui. Lakini baba anayejua vizuri ameshuka kutoka mbinguni na umbo la nguzo ya moto. Shiu! Paka kwa mtoto wa dakika tatu
akachunga mwili wa Branham, akaingia ndani, akasema ni azime mwili, niitie watoto. Huu ni mwili anatumia Mungu kizazi hiki kusema njoni, njoni, njoni watoto, njoni, njoni wa mara nne. Neno la ahadi, neno la ahadi likidhihirishwa, ndio wana na binti za Mungu. Nyinyi ni wa milele kama Mungu alivyo wa milele. Nyinyi ni wa milele wapendwa. Hamjaanzia hapa. Ninyi sio wa dini ya, ninyi sio wa dini ya madhehebu. Ninyi sio wa madhehebu. Ninyi ni wa neno. Ninyi ni wa nguzo ya moto. Baba yenu ni nguzo ya moto. Baba yenu ni Jehovah Tai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mwaweza kuketi. Mwaweza kuketi. Hii ni kweli. Mioyoni natuambia hii ni kweli. Na neno limesema hii ni kweli. Roho wa Mungu amesema hii ni kweli. Branham amesema hii ni kweli. Sayansi imesema hii ni kweli. Kila kitu maumbile amesema hii ni kweli. Unabii wote unasema hii ni kweli. Na mioyoni tumesikia hii ni kweli. Amina, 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 amina. Amen. Sikiliza hii. Hii ni tamu sana. Sikiliza nyingine hii. Sikiliza hii. Si mtu anayekuja aliyechaguliwa tangu zamani na Mungu. Si mtu huyu. Sio ndio tunaenda na habari zake. Sio huyu. Hili ni box lililoanguka. Ni upotofu ule ule ibilisi ameuleta. Akatuvisha gaka la uongo. Hili ni gaka la shetani. Ndio kinaumwa kila siku. Chenyeni cha dunia. Kinapenda sifa za dunia. Kinapenda wanawake, kinapenda wanaume. Hiki. Kinapenda anasa. Kinajigamba, kinajidai, kinajivuna hiki cha nje. Kwamba nina elimu na PhD, hizo zote ni majivuno ya hiki. Nina akili, nina kipaji, ni hiki. Mle ndani mna mtoto mwaminifu na mnyenyekevu sana. Mara nyingi ametaka mabudu Mungu, hiki cha nje kinamgandamiza. Nimechoka. Nimechoka kutaomba kesho, nimechoka. Acha nilale. Yule wa ndani anazulumiwa kila wakati. Hanaga kelele sana. Uaga nataka kunyenyekevu, hiki cha nje kinamkandamiza. Tulia. Tulia, muda upo. Ngoja fanya hivi na hivi, mbele utakaa vizuri. Utakaa vizuri na utatengeneza maisha. Kabla hajafika kule anashangaa na matatizo makubwa kuliko mwanzo. Hiki cha nje kililetwa kwa udanganyifu. Ni kwa tamaa za mwili. Siku moja tutafaa mwili wetu wenyewe. Mwili wetu wenyewe unatoka mbinguni. Mwili wetu wenyewe haujatokana tamaa za wanadamu. Wenyewe ni vazi la utukufu la mbinguni. Hili tutalivua sio muda mrefu. Tutavaa kao letu la milele. Juzi nilisema kwenye msiba wa mtoto wa ndugu yetu Masika, nikasema sisi nyumba yetu ya milele sio kaburi. Hilo ni fundisho la uongo. Sisi nyumba yetu ya milele ni ile vazi la mbinguni. Hii kaburi sio nyumba yetu ya milele. Sababu muda utafika makaburi yatatoweka, ardhi itatoweka, kila kitu kitatoweka. Sasa nao ulisema ni cha milele. Kao la milele ni ule mwili wa kimalaika, mwili wako wa mbinguni. Wenyewe haupatikani na mauti. Hauguagi mafua wala kichwa wala tumbo wala vidonda vya tumbo. Wenyewe ni mwili wa kimbinguni, ni mwili wa kimalaika. Hauhitaji mlango ili utoke, unatoka popote. Ule mwili haupatikani na mauti, haupigwi na mawe ufe, haukatwi na upanga, ni mwili wa kimalaika. Hilo ndio vazi letu la milele, ndio nyumba yetu ya milele. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Hiyo ndio Adam alikuwa nayo kabla hajafaa mwili wa mavumbi. Hiyo Adam aliongoza dunia nzima na maumbile kama Roho Mtakatifu anavyoongoza waamini. Ndio Mungu akasema hakuna mtu wa kulima ardhi, lakini Adam yupo wa milele. Wenye mwili wa milele. Ana mikono, ana miguu, lakini si kama hii. Ya kwake ina uwezo wa ajabu. Anaweza kukaa hivi kaona anawaka nuru. Saizi kaona ana mavazi meupe. Baadaye unaona ana mavazi mekundu. Kwenye ile vazi la utukufu linabadilishaga inavyotaka. Na siku ile tutavaa na tutakuwa na mavazi vile inataka yenyewe. Kipenda ya wake, mahali anataka kuwaka yanawaka. Mahali anataka yawe mekundu anakuwa mekundu, anakuwa moto. Watoto wa Mungu wanakuwa moto, wana mavazi ya moto wote. Mara wote wana wingu, wote wamevaa wingu. Tuko na mitindo mbalimbali. Yesu alikuwa anafanya hivyo.
Wakati mwingine akiona hao hajanifahamu, mara amegeuka sura, amegeuka mavazi. Wakaona pale mlimani Yesu anawakawaka, uso wake kama jua, na nguo zikametameta zikakwanya wa. Paka Petro asema, la, hapa ni mahali patakatifu, tujenge vibanda vitatu. Ni ya kimbinguni yametendeka mpaka amechanganyikiwa. Baadaye Yesu akajirudi, akarudi kwa binadamu. Walipotaka kumkamata siku ile Yesu akageuka kawa Mungu. Wow, wakaanguka wote. Afa akajirudi, akawa mwanadamu. Sasa mbona mnanitafuta? Mnanijana marungu na mapanga. Na siku zote nimehubiri hekaruni. Kwa nini, mafundisho gani nimefanya yaliyo uharifu mpaka mnijie hivi? Lakini hapo nyuma dakika chache amegeuka kawa Mungu, akaanguka wote. Akaona, nikiwa Mungu nitawazuru. Ngoja nirudi kwa binadamu. Yeye alikuwa na pande zote. Moja siku hizi tutakuwa na mwili kama wa kwake. Mwili wa ajabu uliotukuzwa. Baada ya Yesu kufufuka, aliingia kwenye mwili wake. Mwili wa kimalaika. Unasema na huu mwili, aliozaliwa nao kwa Mariamu, alikuwa wa kuazima. Aliazima ndoa pa kuzaliwa. Akaazima tumbo pa kuzaliwa. Akaazima holi pa kuzaliwa. Akaazima mavazi ya kuvaa. Akaazima nyumba ya kufanyia karamu. Akaazima mahali pa kufia. Akaazima kaburi pa kuzikwa. Kila kitu aliazima. Lakini akitaka tumie vya kwake, ilikuwa dunia hii itamkimbia. Ilibidi aje azime vya kwetu. Jamani mwe, simu ni azime huyo uchumba. Niazimeni Yusufu, samani niazime. Na mimi kule nyuma shetani alinitime. Nilikuwa na wachumba wawili, Adam na Hawa. Walikuwa ni wachumba. Jamaa akanitime. Akaweka mimba kwa kuvunja kufuri kwa Hawa. Sasa mimi sivunjagi makufuri. Mimi nimekuja kwa ustaarabu na kwa unyenyekevu. Salam Mariam. Sio ile ruga ya kejeli, ile ruga ya uhuni. Ati Bwana Mungu amesema ati. Yaani ruga ya mashaka ya kukwingi. Yaani wizi ya jambazi. Huyo ni jambazi. Eti ati Mungu amesema. Hasa Mungu hajagivu. Kwanza akajitambulisha, mimi ni Gabriel. Usiogope. Nimetumwa kukuambia na habari njema kuhusu. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Utapata mwana. Itakuwa hivi na hivi. Simjui mme. Sasa Roho wa Bwana atakujia. Na kivuli cha Mwenyezi Mungu kitakufunika. Na hicho kitakachozaliwa kitaitwa mtakatifu aliye juu. Sasa na tazami jakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyo. Na ikatendeka. Kwa pale Mungu alikuwa na azima mwili wa kibinadamu. Kwa hivyo azima tumbo la uzazi. Hakuchukua yai la Mariamu. Angechukua yai la Mariamu angekuwa ni mwanadamu mwenye dhambi. Hakuchukua chochote kwa Mariamu zaidi ya kuazima chumba cha kubadilisha mavazi. Ndio maana alikuwa Mungu, wote alikuwa Mungu. Kwa hiyo akaazima tumbo la uzazi la kibikira. Afa akajiumbia mwili yeye mwenyewe. Biblia sasa neno likafanyika mwili. Kwa hakuchukua yai. Neno likafanyika mwili. Kwa ule mwili ndio ukawa ni mwili wa kibinadamu. Mungu akaomba material ya kibinadamu. Akaomba mwili ulionifanana wa kwangu na mimi na wewe. Mwili wenye kuona njaa. Mwili wenye kuchukuliwa mimba miezi 9. Mwili wenye kulia. Mwili wenye kuhitaji kama mimi ninavyohitaji, wenye kuhitaji msaada kama tunavyohitaji msaada. Akaumba ule mwili, afu yeye akawa ndani. Afa kazaliwa. Jina Bwana barikiwe sana. Kichozaliwa ni ule mwili. Analia ngang'anga, ni Jehova kupitia mwili wa kitoto. Ishara ya milele. Alikuwa amemwambia Isaya, nitawapa ishara ya milele. Jehova kwenye holi. Jehova akivaa mwili wa binadamu. Jehova akijifunza kutembea. Tetete. Mungu alikuja naye akafanya tetete. Kuona binadamu anapitiaga nini kwenye tetete. Kwa nini walishapotezana na mtoto wake wa milele? Kwa yeye wa milele akabaki mbinguni. Mtoto wake akakoma kwenye wakati, kwenye matope ya dhambi.
Mungu akamfuata naye, akaja naye akavaa mwili kama wa kwake, na aonyeshe kama vile amekwama kama wao, ili awasaidie jinsi ya kutoka kwenye matope. Kwa mkao kwenye mwili huu unatakiwa ufanye hivi na hivi, utatoka kwenye matope. Kwa naye akawa na mwili kama wao, akalia kama wao, akafanya kila kitu kama mwanadamu. Mnampenda? Kumbe alikuwa ni Mungu wa milele, amekuja kwenye wakati ili amkomboe mwanadamu wa milele aliyekwama kwenye wakati, na amtoe kwenye wakati, amrudishe umileleni. Moja siku hizi anarudi. Anavorudi anamchukua mtoto wake ambaye amekombolewa, amrudishe kwenye kiwango cha milele. Ndio ujumbe huu umekuja kufanya kitu hicho. Kwa nini leo ujumbe hausisitizi sana kusema acha kifulani, acha kifulani? Unakutambulisha tu wewe ni nani. Unataka ujumbe ujitambue. Ukishajijua wewe sio mwanadamu wa kawaida, utatoka kwenye utoto wa dini, utatoka kwenye vitu vya kinyaa. Wewe ni sehemu ya Mungu, wewe ni Mungu. Sasa nikwambie jambo kubwa ili ulielewe. Mungu anaweza kufanya uzinzi? Kama bado unaendelea na jambo hilo, hujaona, bado hujatambua. Ukishajitambua wewe ni nani, vitu vya dunia vinaachana na wewe. Mungu wa mbinguni, sifa ya kwanza ni mtakatifu. Ni mwenye haki. Ni mkamilifu. Ni mnyenyekevu. Amejaa huruma. Hana majivuno. Uliona Yesu ana majivuno yote? Hajigamba. Unajua mimi nimeokoka. Unajua wewe usiniseme vibaya utakufa. Yesu alikuwa hana vitisho hivyo. Leo ana vitisho kwa sababu wao sio wenyewe. Aliye mwenyewe hana vitisho. Ana moyo wa huruma, anahurumia maisha ya watu. Ukikuta bado huhurumii maisha ya watu, bado hujampata. Ukimpata, huruma ile ile itakujia. Mtazame Yakobo na Yohana, wakiwa bado hawajajazwa. Walikuwa na mioyo ya kidini ya kawaida. Wakaona watu wanamudhi Yesu. Bwana, acha tuagize moto uje uwalambe. Yesu akasema, hamjui ni roho wa namna gani aliye ndani yenu. Akasema, ningetaka nipigane na hawa, ningeagiza jeshi la mbinguni. Lakini kwa nini sijafanya hivyo? Haikupita muda, siku ya Pentekoste, Yakobo na Yohana wakajazwa. Walipojazwa, sikia, watoto wadogo tupendane. Mungu ni upendo. Kuna kuagiza moto tena? Anayemchukia ndugu yake hakuzaliwa na Mungu. Maana Mungu ni pendo. Na tukipendana tumemwona Mungu. Watoto wadogo, pendaneni, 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 pendaneni. Alitamka pendaneni, pendaneni, pendaneni mpaka kalala. Kwa nini? Alishampata Mungu. Kwa bado una hasira, unamchapa mke wako makofi. Bado. Bado. Unamwita wewe mbwa wewe, mke wako. Hata hujamtambua mke wako ni nani. Mke wako ni binti wa mfalme. Baba yao ndiye aliyekuokoa. Baba yake huyu mke wako, baba yake ndiye anakujaza Roho Mtakatifu. Ndiye anayekupa na kamtaji kule unakofanya biashara. Alafu unamchapa binti yake makofi. Bado hujaona. Na we dada, huyo unayemfanyia vibaya ni mwana wa mfalme. Ogopa kwamba huyu ni mwana wa mfalme. Nimtendee vizuri. Alivyonioa alitaka nije nimtumikie. Unafokezana na mke wako, na mume wako. Sasa wewe mjinga, sasa na wewe ni mjinga. Hapo kuna muamini hapo? Hapo dada hajaona nafasi yake. Ukiona nafasi yako hutafokezana na mume wako. Acha, huenda yeye akajama jazba akakufanyia chochote, utakaa kimya. Zaidi utapiga tu magoti kusema naomba nisamehe. Naomba nisamehe, najua nimekosea, naomba nisamehe. Hata kama hujaona kosa, unataka amani kwanza. Unataka muwe na amani na muelewani, naomba unisamehe. Na kukukuta mnavutana, hujaona dada. Bado hujaona kama wewe ni binti wa Mungu.
Mtu mwenye roho wa Mungu huwa na huruma. Wakati mwingine unasema samahani si kwa sababu una makosa. Ni kuhifadhi amani. Ni kwamba hivi niking'ang'ania haki afu tukakosana itasaidia nini? Heri nivae makosa afu tuelewane nyumba iwe na amani. Hivi mlijua ugomvi mlionao nyumbani unaathiri watoto wenu mbeleni? Hizo roho za ugomvi zinawaingia. Mnapofanya kitu kibaya sebleni, ile roho inabaki pale. Watoto pale ndo wanapita pita, hizo roho hizo zinavaa. Baada ya miaka kadhaa wakiwa na nyumba zao wataishi mlivyoishi. Na basi maishi vizuri ili utengenezee kizazi chako maisha mazuri. Huwa roho inafuata. Mimi hivi mnaona mimi ni mhubiri hivi. Lazima familia yangu mtu fulani atakuja awe mhubiri. Huwa inafuata hivi. Kama sio watoto wajukuu, kama dunia itakuwepo, wajukuu watakuja wawe kama hela tano hivi hivi. Kwa sababu hiyo tabia lazima imwamkize mtu fulani. Sikiza hata kwa Paulo anasema. Anasema Timotheo, hiyo imani yako ili umeipokea kwa mama yako, ilikuwa kwanza kwa bibi yako Lois. Kwa ilitoka kwa bibi, ikaingia kwa mama, ikaingia kwa Timotheo. Naona Mungu alivyotumba. Roho huwa zinaingia kwa kizazi chako. Tabia ulionayo na mwenendo ulionao utaenda vizazi na vizazi. Mungu unawabariki sana. Hivi ndivyo Mungu anafanya. Mnampenda. Sikiliza. Kwa sio mtu anayekuja, sio mtu anayekuja aliyechaguliwa tangu zamani na Mungu. Huyu anayezaliwa huyu kwa tamaa, sio ndiye tunayemsema. Bali ni neno. Tunaposema aliyechaguliwa tangu milele, huyo mtu ni neno. Neno ndio limechaguliwa tangu milele. Ni neno ama uzao. Hivyo ndivyo ilivyo. Huko nyuma kabisa, huko nyuma zamani sana, hata akili za mwanadamu haziwezi kufahamu. Mungu wa milele pamoja na mawazo ya milele aliwaza na kutangaza, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Warumi 9:13. Wala hawajazaliwa, wala hawajatenda neno jema wala baya. Unaona, ilikuwa ni wazo, na halafu hilo wazo likadhihirishwa. Na Mungu akamkomboa Yakobo, kwa maana Yakobo ndio peke yake aliyekuwa mzao. Yakobo ndiye peke yake aliyekuwa mzao. Hiyo ndio sababu aliheshimu ile haki ya mzao wa kwanza na agano la Mungu. Kama wewe ni mzao wa kweli, utalisikia hilo neno. Roho atakubatiza katika mwili wa Kristo, akikujaza na kukutia nguvu, nawe utalipokea neno la siku yako na wakati wako. Uzao. Uzao unapokeaga neno la wakati wa, na la siku yake. Uzao ni ule ile ya ndani. Afu niwaambie, ukitaka ujua wewe ni mwamini halisi wa ujumbe, mle ndani inakubaliana na ujumbe. Ila mazingira yanaweza kukugomea ya nje, lakini kule ndani nasema hiyo ni kweli. Na ukitaka ujitahidi huku kimwili inagoma wakati mwingine, lakini kule ndani nasema sijafaulu bado. Hiyo ndio nataka. Na hiyo ndio inashuhudia kule ndani una kitu cha kweli, kwa sababu kinakubaliana na neno. Hiki kinachopinga ni asili uliozaliwa kwa baba yako na mama yako. Kwa hiyo ni tai alianguliwa na kuku, akazoea mazingira ya kuku na milio ya kuku na vyakula vya kuku. Anapokuja mama yake tai akilia mle ndani, nasema alafu hiyo ni kweli. Lakini uwezo wa kushinda hiyo iliyozoea ya kuku ndio inakuwa bado. Ndio shida inayotupata. Ukifungwa sana muda mrefu na pingu, au kavaa kofia muda mrefu, hata ukivuliwa kofia au katolewa pingu, unajisikia bado zimekushika. Hicho ndicho kilichotushika. Kunguru aliweza kula nini? Karanga za mtu. Basi yule mtu mkatili akamfunga huyo kunguru na akamtesa sana hapo. Kunguru akadonoa kila kitu kicho karibu naye mpaka ikabaki udongo mtupu. Wenzake wakija, "Kaka, turuke." Wanakuta jamaa mguu unaninginia. Paka kawa na hataki kujaribu tena. Sasa siku moja mtu mwema akapita pale. Akaja akamfungua kunguru maskini. Uwe huru. Kunguru hakuondoka.
wenzake wakaja kro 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 ro ro. Yeye hata kujaribu kwa sana jua kamba bado imefungwa. Sasa uko huru wewe, kamba ilisha katika. Sasa anahisi kama bado. Anakiangalia alama ya kamba bado ime naonyesha ilipitaga kama vile amefungwa. Kumbe haipo. Hivi ndivyo mnavyoambiwa hamna dhambi. Unasema wewe la tano wewe eti sina dhambi. Jana tu nilikosea. Hujajua dhambi ni kutokuamini. Sasa wewe ni mwaminio. Hayo mengine unasema dhambi ni makosa. Kuna dhambi aina hii. Ni kutokuamini neno la wakati wako. Yesu anakuambia wale Mafarisayo, mna dhambi kwa sababu hamkuamini. Hamjapokea mwana pekee wa Mungu, ndio maana mna dhambi. Kutokuamini neno la wakati wako ni dhambi. Hata kama hunywi pombe. Hata kama ufanye chochote. Dhambi ni kuto kuamini. Ndipo matunda ya dhambi ndio hayo, uzinzi, uongo, nini. Hayo ni matunda ya dhambi. Na unaweza kuwa na matunda lakini huna mti wa matunda. Sikama mnanielewa. Unaweza kuwa na matunda umeyashukua tu, umeyaokota popote, lakini mti wa matunda. Haya yanaitwa makosa. Na unaweza kuwa huna matunda lakini una mti, ni dhambi. Hata kama huna matunda. Yaani kuna watu watenda jehanamu, hawajai kusini, hawajai kunywa pombe, hawajai kusema uongo, hawajai kumpiga mtu na wataenda jehanamu. Kwa nini? Walikuwa wa dhambi. Hivi utasema hii embe kwa sababu inatoa maembe? Hata kama haitoi maembe, kama ni mti wa maembe, maji ya maembe yako ndani. Unaitwa embe kwa sababu uhai ulioko ndani yake ni embe. Kuna embe ambazo ni tasa hazagi lakini ni embe. Kwa swala sio matunda tu. Swala ni uhai ulioko ndani ya hicho kitu. Bwana tujalie sana. Mnanipata manangu? Watoto wa Mungu hawana mti wa dhambi, ila wanaweza kuwa na matunda ya dhambi kwa kujiokotea tu. Lakini mle ndani haipo. Ndio maana wakikosea wanajilaumu peke. Hata wanajiona ni wabaya na wajinga. Peke yake sasa hivi mimi mpumbavu namna gani? Anajililia peke yake huko anaumia. Sasa kwanza leo sifanyi ujinga. Peke yake huko. Na ameumia na anajuta kwa sababu sio asili yake. Lakini mdhambi, mdhambi yeye ni mdhambi. Na basi mdhambi hatendi dhambi. Yeye anatenda ya kwao. Wanaotendaga dhambi ni watoto wa Mungu, kwamba wanakosea kwa njia nyingine. Ukitafsiri dhambi kwamba ni makosa unayotenda ambayo sio asili yako, ila watoto wa shetani wao wanatenda ya kwao. Atakwambia ni kosa, yeye anaona yani wewe ni mpuzi. Kosa liko wapi hapo? Hata ananiambia kufanya hivi ni kosa. Kosa liko wapi? Mimi nakunywa pombe na inafanya situkani mtu. Sasa dhambi iko wapi? Najifutia sigara, kwani kosa liko wapi? Kuna mfukosea nani? Dhambi hapo hapo iko wapi? Kwa hiyo unakuta ni mkatili na dini anataka, lakini na vitu hivyo hataki kuacha. Lakini tunashukuru kwamba mtoto wa Mungu yeye, kosa dogo tu hivi linamkosesha amani, kwa sababu ndani yake ni mzao wa Mungu. Bwana tujalie sana. Sikiliza hii hapa. Kwa hiyo sio mtu anayekuja anayechaguliwa, bali ni wazo au neno. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako yani Kristo. Hiyo ni Wagalatia 3:29. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi, kulingana na Warumi 4:16. Tunaona ya kwamba Mungu ametoa ahadi na hakika ya uzao wote wa Ibrahimu. Na Paulo anajiweka mwenyewe pamoja na waamini wote chini ya kundi hilo, kwa sababu anasema Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Ndipo anaendelea si kupunguza tu maelezo yake, lakini kuyatimiliza, kwa kuwa katika Wagalatia 3 yeye anautambulisha huo mzao mmoja na Yesu, na kuwahesabu watoto walio ule uzao kama watoto wa ahadi, na ahadi kana kwamba ina uhusiano na kuchaguliwa na uchaguzi wa Mungu. Na hilo ndilo tumekuwa tukisema, hasa hao walio uzao wa kifalme ndio wateule wa Mungu, ndio wamechaguliwa tangu zamani. Mungu atujalie sana.
wakati ujumbe huu unaongea katikati ya madhehebu yote na ulimwengu wote, ni wewe ndiye ilikutikisa. Na wewe ndio ilionekana unahusika. Kwa lugha nyingine, ulibainika kuwa na kitu cha Mungu. Na ikakutikisa na ikakufanya usitulie, kwa sababu kuna kitu kimegusa maisha yako. Tangu zamani ulikuwa wa Mungu na hukujua. Walio wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, wasio wa Mungu hawasiki. Punda akilia, punda anasikia. Ng'ombe akilia, ng'ombe anasikia. Mbuzi akilia, mbuzi anasikia. Kondoo akilia, kondoo anasikia. Na jogoo akiwika, jogoo mwingine naye anawika. Sasa kokoriko, nyumba pili kokoriko, ge kokoriko. Aina na aina, kila kitu kwa aina yake. Na huu ujumbe umekuja unapiga kelele. Walio sehemu ya ujumbe huu wanasikia. Walio asili yake. Wengine wote wala hata hawana habari. Hata hiyo sauti haiwahusu. Haiwahusu. Unasikia punda nini? Ngambo ile marangari utasikia. Lakini hapa ipo, yupo mbuzi anakula majani. Hiyo sauti hata haihusu. Huyo ng'ombe yuko pale hata usiki. Kwa sababu yeye sio punda. Aina za punda ndio usikilia wanajuana. Na aina ya Mungu anapolia, aina za Mungu zinasikia. Kwa watu wache na ujumbe wetu. Yaani wanatusumbua kwa nini? Haya madhehebu yanatufuatilia nini? Sisi tumesikia sauti yetu, tumeifuata. Nao wamesikia sauti yao, wameifuata. Kila watu na kwao. Ulishawahi kuchunga ng'ombe, nawe ungekuwa na kundi la ng'ombe wengi sana zaidi ya 100, navyo vindama vinaachwa nyumbani kwa sababu visingefuata baba ng'ombe kule mbali malishoni, vinabaki viko hapa. Lakini ng'ombe jioni saa 11 kwenda saa 12 wanarudi kutoka machungani, wako ng'ombe ile kule marangali ya Sumbawanga, navyo vindama viko huku majengo kunyuma. Ndipo mama ng'ombe kule ng'ambo wanalia, vindama ba. Kila kindama husikia tu sauti ya mama yake. Japokuwa sauti ni nyingi sana za kina mama ng'ombe, lakini ndama mdogo anasikia tu sauti ya mama yake. Na amekuwa na hamu sana kwa sababu ameachana kutwa. Naye anatamana na kuruka kwenda kumlaki mama yake. Na kwa ghafla pamoja na kundi lote kubwa hilo, huyo ndama ataingia mwandani na mama atakuwa na haa kutafuta mtoto. Wanatafutana wenyewe kwa wenyewe, mtoto na mama na mtoto na mama. Haleluya. Na hatimaye mtoto atababaika, sio nyenye kwa nani, mara ataweza kukosea akakuta sio mama, hata randa tofauti na mazoea yale yanayoingia kwa mapaja pale na kichwa, naona sio penyewe na hata harufu sio yenyewe, kwa maana alishamzoea mama tangu alizaliwa. Kwa mara ya kwanza akajua harufu ya mama na mapajani pakoji, napoingiza kichwa na kunyonya, na mama mlio wake naponyonya ukoje, anaelewana. Ndipo anaweza kanyonya pengine popote kujimrudisha tu, lakini ndio watu ingia Moravia ni Katoliki Pentecostal. Tukana tafuta zimwa la maziwa ya mama yako wako. Lakini kuna sauti inayokusikana na wewe. Ndipo hatimaye ukapata baraka nne. Ukaingiza kichwa hapo, unanyonya vizuri. Umepata mrudiko kabisa. Hata sauti zingine zote kwako ni upuzi. Hata wewe usijali tena baada ya kupata chuchu zenyewe. Ndipo huyo mtoto huifuta chuchu moja, anaifuta. Anaachia hii, anapiga kama hivi. Zimechaa, zimesheheni maziwa. Unasoma kwa Biblia, unasoma kwa uchumbe. Unasoma kwa Biblia, unasoma kwa uchumbe. Zimesheheni maziwa. Hadi unasema hii ni yenyewe. Haya ni maziwa ya mtoto wa Mungu. Bwana tubariki sana. Nampenda. Amen. Sikiliza tena. Shikilia jambo hili kwa uangalifu moyoni mwako. Tutachukua hatua inayofuata. Kukomboa maana yake ni kununua tena.
kurudisha kwa mwenyewe wa asili. Mungu kwa mauti yake ile damu iliyomwagika ilinunua kuwarudisha walio wake. Yeye alimnunua na kumrudisha bibi harusi mbegu aliyeneno ile neno. Nataka niwaambie kitu fulani, unasomaga kwenye maandiko hujawahi pengine kupata nuru. Ndipo nuru ya ujumbe wa saa imekuja kukulika hayo maandiko. Sikiliza haya. Aya 293. Hao wote ni kwenye ujumbe wa Ibrania mlango wa 6 sehemu ya pili. Hao wateule ndio ambao Mungu kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu aliwaona kila mmoja wao. Amina. Kote kupitia nyakati zote. Kwa sababu aliweka nyakati. Akaweka majira ya nyakati. Kila wakati neno lao. Kila wakati neno lao. Kila wakati neno lao. Kila wakati neno lao. Na akaweka mwili wa kuja kutumia uite neno lake. Hayo maneno yake yaliyo watoto walio angukia wakati. Na hiyo mwili aliyotumia ukaitwa nabii. Ndio maana kila kizazi amekuja nabii. Kumbe ni Mungu akiwa amevaa mwili. Watoto. Watoto. Ni watoto tu wa kizazi hicho ndio walitokea. Wengine wote na dini zao walibaki baridi na desturi za kidini zikaendelea. Ni watoto tu hawa ndio walipata uamsho. Ufufuo ukatokea kizazi hicho. Na baada ya muda wakashangaa hicho kitu kimepoa. Kumbe wamelala, kwanza mjiga wanalala na watu wake wanalala. Watu wanabaki wanatengeneza na kidhehebu juu yake. Kumbe wahusika walishaondoka. Kinakuja kizazi kingine anatokea mjumbe. Anakuja na anadhihirisha neno la wakati huo. Ikawa hivyo vizazi vyote. Imekuwa ni Mungu akiita watoto wake kila kizazi. Na ni wachache kila kizazi. Na ni watoto peke yao ndio husikia. Hajalishi mtoto yuko wapi na amebana wapi, ni kwenye pango amezungushwa mawe vipi au usengenge vipi, Mungu atamtoa. Lazima ujumbe uokote kila mzao wa kipindi hicho, hajalishi yuko wapi. Na haujaisha huo ujumbe ni mpaka wazao wote wa Mungu wa kizazi hicho wameitwa. Na huwa tunaangalia kwa idadi, na unajua hadi idadi. Hapa nilitupa watu 10,000 kwenye kizazi hiki, ndipo nitupa mbegu hizo. Kwa anahakikisha idadi imetimia. Ndipo huo wakati maisha. Ndipo anakuja mjumbe mwingine kizazi kingine. Hapa nilitupa 1,500. Ni 1,500 tu watakaokolewa. Hata wenda waumini wakawa 10,000 itafika mahali itachuja, majaribu yatakuja. Ni mbegu pekee yake ndio huwa zinastahimili. Na Mungu huleta yale majaribu ambayo anajua mbegu pekee ndio zitastahimili. Zingine sio mbegu zitashindwa. Paka zinapatikana hivyo. Kipindi cha Yesu ambacho nacho kiwa ni kipindi. Yesu naye akaja kama na kipindi chake, kama nabii. Masihi kwa kizazi chake, nabii wa wakati. Ndio maana Yesu wakati wake alikuwa na mwanzo na mwisho na mipaka. Na maswali mengine ukikumuuliza sio wakati wake, anasema hata mimi sijui. Ila Baba ndiye anayejua. Kwamba hayajibu hayo maswali kwenye mwili kipindi hiki. Kwa sababu naye ni nabii kama mmojawapo wa manabii, yeye ni nabii mkuu. Ni nabii na zaidi ya nabii. Lakini amechukua sehemu hiyo. Naye alikuwa na watu wa kizazi. Nani kwambie? Ujumbe wa kipindi cha Yesu ni mkuu kuliko vizazi vyote. Sawa sawa. Kweli. Nani kwambia Yesu angekuepo ningefuata, ungekuwa mbegu sawa. Lakini kama sio mbegu. Vipindi vingine vyote ilikuwa mjumbe akija ni mwanadamu kama wewe kwa namna fulani. Sio kana unanipata? Na anakuhubiria na yeye anajionyesha kama naye amekombolewa kwa neema ya Mungu. Apokuja yeye muhusika akisema nifuate. Amina. Duka la unauza duka na mifugo mzee. Afu unamfuata kwa Biblia. Amina. Ndio ilikuwa ni kweli. Sasa uza kawa maskini. Ilikuwa ni kuuza kweli. Sio kwamba ni mfano. Kwamba uza uzinzi, uza mawazo. Ilikuwa ni kuuza mali kama mali. Na unaanza kumfuata mtu hana nyumba, hana geto, hana mradi wote. Hata chakula hana. Hata kitaka kula, kina mama Suzana ndio anampikia. Alafu ndio namfuata. Ili nini umechukua? Nje hapa. Alafu kanisa pa kuhubiria hana. Leo yuko Mwanza, kesho Matai. Sikinafuata kirando, mnachapa mguu, hakuna gari. Maana hata pesa hana.
Wanakamata kodi na kwama na safari na simama. Utasema ni Mungu. Walimkamata kodi, safari kakwama. Yesu akabaka mekaa. Ungesema sasa huyu jamaa tuefuate sio hiyo. Anaambia Petro, chukua ndoa yako. Wewe si mvuvi, wewe ni mzoefu wa kuvua. Sasa nenda kavue. Yule samaki wa kwanza ukivua kwenye mdomo wake toa hela. Uje tu. Kwa hiyo akasimama Yesu, wanasubiri Yohana na nani Petro aenda kavue kule kasama. Ungesema huyu ndio mnasema Mungu huyu. Yaani ingebidi umechagula nje ya hapa. Huyu mtu anasema Mungu chai na muumba. Paka na ulani mti na mti wenyewe hauna takosa. Mti hauna matunda na sio majira yake. Na bila sababu ilikuwa sio majira ya kutoni. Kwa manake majira yake mti huu ulikuwa unatoa matunda. Sasa Yesu ameenda kipindi ambacho sio majira ya kutoa matunda. Alafu hauna matunda na ulani unakosa gani? Ungesa huyu jamaa amechanganyikiwa. Unaona? Sasa ndio tumemfuata huyu. Ilibidi uwe umechanga. Sawa. Mtu anachoka, analala na usingizi. Alafu sema ni Mungu. Mungu analala. Alafu unamwamsha. Mungu. Neno la kipindi cha siku gumu kuliko vizazi. Unamfuata kwa miguu. Kwa miguu. Leo tunamfuata kwa imani. Amen. Sasa zamani kwa nikumfuata kwa miguu. Kokota na kwenda mko. Mko. Mko kokota na kwenda mko. Na amekwambia usikwe mkoba wala upanga wala hela. Usikwe chochote. Kwa unatembea hata hujui sio utakula wapi. Afu mwishona nasema ehe, niliwaambia mchukue mkoba leo, mwenye mkoba achukue. Na mwenye upanga achukue. Kwa lugha nyingine kila mtu kichake. Ungesema wewe ni mwenyewe. Anafikia mara sana kila mtu samani kijake. Lakini Mungu ametenga kila watu kizazi. Na akawapa tabia, akampa mjumbe tabia za watu wa kizazi. Haleluya. Wanaswe wale wateule, wanaswe na huyo mjumbe kwa kuwa ana tabia kama zao. Amina. Brother ni mzungu, ana tabia kama zetu. Basi alizaliwa nyumba ya magogo. Mabanzi. Ndo sakafu chini na pembeni ndo ukuta. Ndo kwao una Branham. Wanachotea kata. Masunga na kibuyu chenye mkono. Nani mzungu? Mzungu hawezi? Iyo. Afu Branham anawinda wanafukuzana na sungura milimani. Mzungu na teknolojia yake anatengeneza simu na nini ukute yuko polina inafukuzana na sungura. Na nguruwe mwitu. Akawa na maisha kienyeji kweli kweli Branham. Anaenda kwenye mito ile ambayo inatoaga utando juu. Branham anapuliza hivi. Amina. Anakunywa maji. Alikuwa na maisha kienyeji kweli kweli. Afu anasimama hapo. Anasema msiniite nabii. Maana sina sifa hiyo. Wala msikite mhubiri, maana tamhubiri sicho. Niiteni ndugu yenu mkuu wa wenye dhambi leo kule kwa nani. Nyenyekevu sana. Anaenda kwa mtu anaombea. Asa Bwana Yesu, ungekuwa hapa na huyu mtoto aletwe, Bwana Yesu, mikono yako mtakatifu ingewekwa juu ya mtoto huyu na kifo kikemwacha. Akasema badala yake naweka mikono yangu dhaifu, nikijua wewe uko hapa kumponya mtoto. Pepo mwache mtoto. Baada ya muda safungueni macho, mtoto amepona, pepo zimemwacha. Rahisi sana. Mtu mnyenyekevu. Ndugu, unataka mtu akufanye. Leo nataka hao wafodoo wakushia vitambaa na mafuta. Wanaokutishia wanaitwa ngurumo. Sauti ya ngurumo. Sauti ya simba. Unamwacha mtu mnyenyekevu. Anasema mimi ni mkuu wa wenye dhambi.
tena najita mimi ndio yule mwizi aliyekaa kulia kwa Yesu na mimi ndivyo ninavyojita sasa mimi ndio yule mwizi nilikaa upande wa kulia kwa Yesu ni neema tu iliyodoko nimekuja hapa niwasaidie ndugu zangu kama siwezi kuwasaidia nisingekuwa ona anahubiri ujumbe kwa unyenyekevu ona haya mambo yote nayo watulia hapa ni brother Sema mwalichukuli kasama Mimi ni wana wami Fati madhehebu Fati mneno Mungu na mali Sasa kuna kitu ambacho waamini mnafujika moyo Kidogo tu ambacho ndicho namalizia sasa hivi unaongeesha Ni hiki Unajiangalia makosa Unajua na wewe dhambi Uangalie kile moyo wako unaamini Hapa panapongea, wazia Ujumbe na moyo wako vikoje Ujumbe unapenda kiasi cha kwamba huna kwa kweli Na siki ingefika waseme ujumbe sio wako Ujumbe uende wako Kwa sababu hata uwezi kuenda kutengu lolote Kwa sababu unajua kote ni uongo Ulishahuishwa na ujumbe sana kiasi cha kwamba Mpaka vingine vyote vishafifia Madhehebu hata hayaonekana tungefanya hivi Yalishafifia na kabisa yamefutika Moyoni mna nuru ya ujumbe tu Hivu. Sasa, shida ulionayo sasa hivi ni hayo makosa unayokosea. Ndio unageuka shetani akusomea anasema unajua yeye sio mwamini. Unajua wewe sio mwenyewe. Ni kwa kuwa anashikilia makosa yako. Hamjasoma Biblia inasema shetani mshtaki wetu. Yeye anatushtakaji kwa madhaifu tulionayo kwenye mwili. Lakini sisi tunashindwa kumshinda kwa kuchukua imani iliyoko ndani yetu na kujua kwamba hapana shetani sisi na watoto wa Mungu. Madhaifu hayahusiani chochote. Niwaambie. Jambo ambalo utanielewa leo ni hili. Tunaishi kwenye shamba lenye takataka inaitwa dunia. Ina vishikamguo. Hili shamba lina vishikamguo. Na ndimo natembea. Hivi utatembea hii shamba Aya mashamba ya sisi. Yaani uko shambani utatembea na nguo salama. Ukija kutoka utashangaa nimeshashika. Hivyo ndivyo vinavyokusudia. Makosa utakuwa nayo mengi tu siku zote. Lakini huu hata hausiani na kwa sababu hata huna njia ya kuja kuyamwesha. Kwa sababu unaishi kwenye dunia hiyo haribika. Lakini moyoni unajua unampenda na utashangaa hata umekaa tu mtu anakufanyia kitu kibaya unajaribu kutatua unashangaa umeingia kwenye kosa unajaribu uelezee unakuta kuelezea vizuri umeharibu tena abidi umwite useme vile nilivyokueleza si sio lakini nikuleteleza mie hayo ndio utakuwa nayo daima kwa sababu tunaishi kwenye shamba lenye magugu lina vishika nguo vingi Kwa kuna tembea kwenye shamba lenye vishikamguo vitakushika hapa na pale. Lakini kikushika, wache nguo yako iwe hivyo utavitoa. Ndio maana tunatoa kila siku na kila dakika. Lakini utatembea tena mbele vimekushika, unatoa. Wala haviusiani. Hivi ni vya kawaida tu. Ni dunia tunayo kasa siwaambii mtoke duniani bali Mungu awalinde na ile kweli. Tunalindwa na ile kweli, yaani ujumbe ndio ukweli. Lakini majaribu yatakuwepo. Tukishinda hili lipo jingine. Sio kwamba ndo tumemaliza. Wanazeru wameshinda ile jaribu la baharini, wakavuka bahari wakashangilia, kesho jaribu jingine ukame maji ya kunywa. Wameshinda hilo chakula. Wameshinda chakula jaribu jingine hili. Walikwenda jaribu baada ya jaribu, jaribu baada ya jaribu. Paka wanafika Kanani majaribu tu. Paka wanaingia hata ule ukuta ilikuwa ni jaribu. Yote vile kwa majaribu. Bado kupigana ilikuwa ni majaribu yote yale. Tutapigana na adui siku na mchana mpaka tunyakuliwe. Usiangalie makosa yako. Kwa sababu hebu angalia hayo makosa hata hujakusudia. Hata hukumaanisha. Hata hukua na wazo unashangaa umeingia kwenye kosa. Hebu nikusomee my friend na hapo ndio tutakuwa namaliza. Kwenye ujumbe kwenye Biblia sorry, kwenye Biblia Mithali 24:26 kwenye Biblia Mithali 24:26 sikiliza tusome pamoja
Watu wengi mnajuaga ukiwa wa Mungu hukosei hata kidogo. Mtakuwa mmeelewa Biblia vibaya. Wewe una mwili huu usikosee. Huu mwili usikosee. Utapishana na mke wako. Utamfokea. Atamuna. Huo ndio binadamu. Biblia ikawaambia Wakristo sio wapagani, msinone mpaka jioni. Sijua atakasika. Tuna nyakati za fadha na nyakati nzuri. Tunapitia zote hizo. Kwa huyu malaika, ukiokolewa huyu malaika, bado katika hali ya mwili uko na ubinadamu sana. Kama Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe anafika mahali kwenye jaribu anasema naomba kikombe kiniepuke. Ni jambo la mchezo. Baadaye anarudi kwenye neno. Asa, lakini si kama nitakavyo, mapenzi yako. Sawa. Kwa hali za ubinadamu sitakushika. Kuna mtu kwenye kazi na biashara takuudhi. Atakufanyia vita kwenye kazi zako. Utaingia kwenye mizozo. Ni ubinadamu. Yatapita hayo, utatengeneza na safari. Endelea. Tuko kwenye ubinadamu. Tuko kwenye shamba lenye mashambuo mengi. Sasa kama mashambuo yamekukama, mengine yanashikaga. Hata kitoa hivi bado yanaacha alama. Ndivyo mengine tunatengeneza bado yanakuachia alama. Lakini bado haviusemi. Sisi ni wana na binti za Mungu. Mithali, mmefungua pamoja? Mithali, nimesema Mithali 24 na mstari wa 26. Naisoma hapa wote mnisikie ili msife moyo watoto wa Mungu. Mnaangaliaga makosa yenu na mnajionaga sio amini. Sio hivyo. Wewe ni mwaminio. Makosa hayo ni ya kawaida na yataisha. Sikiliza hii. 24, 26. Nasema si niko sawa. Nimekuwa huku. Hii sawa. Wana iko samani. Itakuwa nimechanganya. Maandiko yenyewe yanasema kwa maana mwenye haki huanguka mara saba. Ndio ponapotaka. Ni 16 sio 26. Ni 24 16. Okay. Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba. Akaondoka tena. Sasa neno ile akaondoka ni Kiswahili, akasimama tena. Ndio Kiingereza kinachosema hivi. Na isoma kama inavyotakiwa isomeke. Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba, akainuka tena. Bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Kwa mwenye haki anaweza kaanguka mara ngapi? Lakini atasimama. Habaka ameanguka. Petro alianguka mara ngapi? Mara nyingi sana. Na yeye kama mara saba kama si akosea. Hali kumkana Bwana. Lakini hakumaanisha. Baada ya muda akajutia. Hivi nimefanya nini? Mpofu gani huyu nimeufanya? Akaanza kutafuta njia kunipatanisha. Mungu atusaidie sana. Amekosea. Haya atapata hayo. Anapingana. Sasa rudi nyuma shetani. Huko kote ni kwa kwangu. Lakini akusema ameniita shetani basi mimi ni shetani. Alijua kicho nifanya nitamke hivyo kumbe ni shetani. Naye mwenyewe akafikana akamfuata Bwana. Wewe unakemewa na jambo fulani sema sigi hilo kanisa tena. Sitahudhuria tena. Mchungaji ameniambia hivi. Unamkasirikia mchungaji. Unajua ni mtumishi wa Mungu anakusaidia. Wakati mwingine dhambi nyingine unakemea mtu moja kwa moja. Usichukie kwa sababu nakuponya. Kwamba upone twende mbinguni. Hivi hata siko dhidi yako. Bwana tujalie sana. Okay, kama ni Waebrania, Waebrania mlango wa 6 sema hivi. Sasa kama umeokolewa, umeokolewa. Kama Mungu alikuokoa usiku wa leo akijua atakupoteza miaka 10 kuanzia leo, yeye anavunja kusudi lake mwenyewe. Mungu akuokoi leo ukeshi poteni. Tulichokosea kuchukua wazo hilo ni kupitia madhehebu. Yenyewe yaliita kitu kujiunga na kanisa ni kuokoka. Kisha jiunga na Pentecoste, umeokoka. Kwa hiyo yenyewe hii utaanguka siku zote. Kwa sababu hata kuokoka ulijiunga na kundi la watu. Akisha acha pombe, akisha piga haleluya, anasema nimeokoka. Kesha tarudia pombe zile. Kuanguka.
Sasa unaokoka na kuamka, unaamka na kuamka, mwamini afanya hivyo. Sisi kuokoka sio hivyo. Kuokoka ni kulitambua neno la sayari. Amina. Ukishaliona umeokoka. Amina. Yeye asikie maneno yangu na kumwamini aliye nipeleka. Yuna uzima? Amina. Amepita mautini kwenda? Haleluya. Hawana apiti hukumuni. Ukishaona neno umeliona. Na huko ndiko kuoko. Wala huji kukosa kuliona. Wala hutaamini tena mazikaombe. Wala hutaamini hizo fondo za madhehebu. Wala hutaamini karumanzira huyo anayeagua. Ulishaliona neno umeliona. Mwamini akishaona neno, akishamuona Mungu amemuona. Anaweza tu akakosea makosa mengi, lakini sio kuacha neno. Sio kuacha ujumbe. Atendea na ujumbe. Petro aliamka mara nyingi hakumwacha Yesu. Ukiokoka. Amina. Ukirudi kwa Kristo umerudi. Akasema hapotei hata. Wote ulionipa Baba hata potea hata moja. Akasema kila mwana upotefu ili andiko litimie. Peke yake ndiye anapotea kwa sababu yeye ni mwana upotefu tangu mwanzo. Ila hao wengine wote hao hapotei hata. Ukishaamini ujumbe wa kweli moyoni kasema amina, upotei. Amina. Isipokuwa umejiunga na kundi hili. Ukijiunga na hili kundi unaanza kwa sababu hata hujaona umejiunga tu. Usijiunge na hili kundi. Amini pekee yako. Wewe kama wewe. Ili hata ukiacha isikusumbue. Kwamba ni mimi kama mimi. Nilikuja pekee yangu narudi pekee. Nimeona pekee yangu. Kumbe mwenzangu alikuwa ananisindikiza. Siku zote jitambulishe wewe ndiye wa Mungu na wewe ndiye umeitwa. Wengine wote wakiacha wewe haishani na wewe. Wewe ni mwamini pekee yako. Bwana tujalie sana. Hivyo. Nampenda. Nilikuwa nataka niwaambie hili hapa ambalo ndio walikuwa na kusudia. Kwamba Yesu wakati anakufa msalabani hakuwa na hofu ulimwengu. Ndio hilo nilikuwa nasema, nataka muone nuru inavyomulika hapo. Alikuwa na hofu ya watoto wake. Amina. Sasa wale aliwajua tangu asili. Alijua wao ndio watakuwa wanakosea kama wanadamu wa kawaida. Kwa wao akawalipia madeni. Kwa wewe makosa yako hayalingani na makosa ya mtu mwingine. Wewe ya kwako yalishalipiwa. Ndio tofauti ya wewe na wengine. Wengine watafanya vile vilivyofanya. Wewe unasamehewa, yeye hasamehewi. Unajua hata ndoa ulizonazo nyinyi mmefuruga. Lakini kwenye ujumbe akasema ninyi mmesamehewa, hata umeoa mara mbili mara tatu umesamehewa. Na akasema kilichosababisha ndoa zenu zivurugwe ni ulimwengu. Amina. Sasa ulimwengu uliwatafsiria Biblia vibaya. Madhehebu ya kuonyesha Mungu halisi, mkapata hofu, mkawa mnaoa na mnaishi vyovyote na kanisa unaenda. Kwa sababu hata hayakuwa makanisa, na basi hayo hata sio makanisa. Ni biashara za watu. Amina. Ndio maana hata hazikati mioyo ya watu. Zinazikatia nini? Na sasa hivi mwenye pesa ndiye anaishi makanisani. Yaani ukiwa nazo. Hata kuwaita maskofu waje kufanya ibada nyumbani wanafanya. Kwa sababu anajua kuna hela nyingi. Na ukilala au yaani ukafa, na maanisha ukifa, atakayeongoza ibada ni askofu wa jimbo. Kwa sababu lakini maskini mjane hapo. Wewe hata mchungaji si mzuri. Naenda wazee wa kanisa. Sababu hana pesa leo ndio sasa. Yaani leo madhehebu. Kipindi cha Eli ilikuwa ni pesa. Sasa Mungu ameleta mchumbe kwa plana. Sio pesa. Moyo. Mungu anatafuta. Mioyo inayopenda. Ni mioyo kwanza, moyo. Moyo. Pesa si hoja. Unazo, kunazo, havihusiani. Kinachohusiana ni moyo. Murudie Mungu. Bwana tujalie sana. Kwa hiyo katika Waebrania hiyo mlango wa 6, sehemu ya pili,
hao wateule ndio ambao Mungu kabla kuweka misingi ya ulimwengu aliwaona kila mmoja wao, na akamtuma Yesu kuwakomboa watu hao, si ulimwengu wote. Alitaka kufanya hivyo, bali ilibidi kufanya njia kwa ajili ya hao, na njia pekee angaliweza kutenda hiyo ilikuwa ni kumtuma Kristo apate kuja msamaha wa dhambi zetu, kusudi wale ambao kusudi kwamba wale ambao wameteuliwa angeweza kuwaleta kwake utukufu. Ndio aliyolipia deni pekee. Sasa ili awapate hao wako ulimwenguni, ilibidi akomboe. Wewe unataka shida yako ni ngano shambani, ngano kwenye uwanja, umepura nafaka. Sasa ngano ili zipate, unazoana takataka, lakini una mahali pa kupepeta ili upate ngano yako. Shida ni ngano, wala sio ila huwezi kaacha takataka, usipo takataka una ngano. Amen. Ndio utazoa hata mavumbi, wewe na mavumbi hapo sio, nisije kapoteza tamoni ziko humo ndani. Muda huo hata mavumbi ni ya thamani. Muda huo hata mapepe yale yote ni ya thamani, kwa sababu ndani ya mapepe hayo kuna ngano. Unataka ngano iko huko. Lakini shida hata sio mapepe. Shida ni ngano iliyoko mle ndani. Kwa hiyo utakachohitaji ni nini? Ni kupepeta. Ukishapepeta vingine ni vigumu, itabidi utwange na mpini. Vingine ni vigumu, itabidi uokote na mkono mpaka upate mbegu zako peke yake. Hivi ndivyo Mungu anavyofanya. Bwana tujalie sana. Kwa aliowafia ni hao tu aliwajua kabla. Kwa lugha nyingine natangazia mchana huu leo, dhambi zako zote ulizowahi kufanya na utakazowahi kufanya mbele zilishalipiwa. Sasa unaweza sema kumbe naweza kuendelea kufanya. Ukifanya hivyo huna neno. Mtoto wa Mungu halisi moyoni mwake hapendani kutenda dhambi. Ndio automatic alivyo. Na akifanya kosa inamuumiza. Hata raha hana. Kwa hiyo hutakuwa na shauku za dhambi. Lakini utashangaa wakati mazingira yanakuingiza kwenye kosa. Hiyo sio hiari yako. Hiyo amesha kusamehe. Wakati shetani akushtaki, ametenda. Kumbe huku Yesu ameshaigoka na damu. Anaposema amefanya nini? Anasema anashangaa hapo. Mungu alishaigoka. Yesu ebwasia alikukomboa Kalvari. Sibaksivu basi. Akaenda mbele za utukufu wa Mungu mpaka leo. Anadai kila jina. Kwa lugha nyingine, muda wote tunapoisha hapa duniani, maombi ya Yesu yanaendelea. Amina. Unapotea. Yaani amekushughulikia fika. Si tu pale msalabani, paka leo. Yesu ana miaka zaidi ya 2000 anaendelea kukuombea. Unapotea. Asa yuko anatuombea usiku na mchana. Anatuombea kwenye kiti chake cha rehema. Wasamehe. Hawajui wanaotenda. Wasamehe baba. Anaomba utu wake wa uungu ambao una hasira juu ya dhambi. Asamehe watu. Nilisha wafia. Wasamehe. Wasamehe. Unamkumbuka Danieli kale, nabii aliyetuambia ameenda utukufuni. Amemaliza siku zake duniani, anafika anakuta kuna malaika wako langoni. Wasamehe nani? Asamehe Danieli kale. Nini hasa amemaliza siku zake duniani nimekuja hapa? Wasemu, okay, wakapikwa kitabu sasa. Jina lako haribu. Asa haribu, nikuwa mumbini duniani, mimi ni mwaminio. Asa, sisi hapa tukoni. Labda ukate rufaa uende kwenye kiti, cheupe, chakumu. Akakata rufaa, akafika pale. Akafika, akakuta. Akana rufaa, akambia, utakatifu. Paka kaza kujiona ni mzambi kabla hata hajaojiwa. Alafu akasikia sauti ya Mwenyezi Mungu inauliza, ulikuwa mwaminifu kwa kila kitu duniani? Akakuta hakuwa mwaminifu hata na alikuwa mwaminifu. Akakuta kila neno lililopita kinywani mwako ulikuwa mwaminifu? Akakuta hakuwa mwaminifu. Akakagua kila kitu, akakuta yuko na makosa tele. Paka yeye mwenyewe akaona, ala, ndo duniani kwa anajifanya mwaminifu, duniani kwa anajifanya nimeokoka, kumbe hali yenyewe ndio hivi.
wakati amesha hiari na kwenda kuzimu, anasikia sauti pole kuliko sauti ya mama. Inamwambia Mungu, naomba unisamehe. Mimi Yesu, huyu Danieli kale alitetea duniani. Najua kweli hakuwa mwaminifu, lakini hakumaanisha. Alimtetea mimi Baba, naomba unisamehe. Akasamehewa kwa msamaha wa Yesu. Nani atakutetea leo? Kama hathamini damu ya Kristo, kama naikanyaga, kama naidharau, nani atakutetea siku ile? Hebu heshimu ujumbe. Fika mahali heshimu ujumbe. Ujumbe huu ndio utakutetea siku ile. Kama unavyotumikia na unavyopenda, siku ile wakati wewe matendo yako yatakuwa hayana haki yoyote mbele za Mungu, ujumbe utakutetea. Kwamba alinipenda duniani. Aliacha madhambi akamtukana, aliacha hata majirani hata ukoo kamtenga, hata kila mtu akasema ni pumbavu kwa ajili yangu. Naomba unisamehe.